والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن أمتي لا تجتمع أمتي على ضلالة. تنشكر الله سبحانه وتعالى لأن فرحش سانا كونا وإسلام تمكتانا هفا إذي كسوازشانا كتك بعض يا ماتاتيزو يتو. Sitokuwa na mengi, nitoa nafasi ya kupiga hii Fatiha. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na kutunusuru na kutunga atuangalie kwa macho yake yaliyokuwa makali mno. Mshair mmoja anasema: wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam فالمخاوف كلهن أمان. أنا قصدي كسيما مشاعر هوي فين دي حفلي لنصر يا ماشي يا من يزوغ وكي كتزاما إكي وانا كوونا بس ويوي تينا لالا كما بيوت سياليوكو اختلاف اختلاف يتقوى سلامة هوبو. تنموب الله سبحانه وتعالى: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إن شاء الله القرآن واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبقدرته ومشيئته وإرادته تتمتع المخلوقات في الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، وتكفوا إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمشكر من يزموه سبحانه وتعالى أم باين قوفو زاكي ويزواكي متاكوياكي ndiyo aliyotuwezesha sisi kukusanyika katika nyumba hii tukufu, nyumba yake subhanahu wa ta'ala. Madhumuni yaliyotukusanya tunayaelewa. Hatukuja kwa ajili ya kushindana, hatukuja kwa ajili ya kulumbana, lakini tumekuja, kuna ikhtilafu katika kufahamu baadhi ya mambo, tumekuja kuelimishana. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba inshallah, ili tuitumie neema hii ya Mwenyezi Mungu aliyotujalia, basi inshallah tutautumia muda huu kwa vizuri. Na kuutumia muda huu kwa vizuri ni kwamba wale ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuzungumza wazungumze kwa utulivu, tusiwaingilie katikati, tusiwakoroge, tusizomeane, tusishangilie. Al-Islamu nidham, Uislamu ni nidhamu. Kwa hivyo tuwe ni watulivu inshallah, ili tupate kuelimika. Sitegemei kama kutakuwa na mtu atasema tumeshinda. Nadhani wewe nafsi yako msikilizaji ndio utakayejaji kwamba mimi hili naliona ni sawasawa,
lakini hapata kuwa na maksi hapa kwamba huu wameshinda 40 huu 45. Nadhani tumeelewana jamani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutoe shukrani kwa mahudhurio yenu makubwa. Tumeacha yetu, naamini tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hivyo inshallah, naomba tena tuendelee kuwa watulivu. Baada ya utangulizi mzuri wa shekhe wetu, maalimu wetu Sheikh Kasim Fatawi na yote aliyosema, tunategemea kufuata utaratibu ufuatao. Hapa pana wenye viti wawili, kazi yao kubwa wao ni kuchunga muda. Nadhani tumeelewana. Upande A, ambao hao ndio unasema bwana hili halifai, sasa tumekubaliana kwamba ndio atakaoanza kuzungumza. Tumesema hili halifai kwa sababu A, B, C, D, E, kwa raha zake. Lakini kwa kuwa tuchunge muda, basi tumeweka dakika 40 kwa mzungumzaji wa mwanzo. Nadhani tumeelewana eh? Sasa huyu ni mwanadamu, pengine kuna nukta atakuwa amezisahau. Kwa hiyo baadaye tutatoa dakika 20 kwa upande wake yeye, aje aokote yale aliyoyaangusha, aje kujaza yale mapengo. Nadhani tumeelewana eh? Baada ya hapo tutaingia upande wa pili sasa kujibu. Tumeelewana kuzungumza kwa nini hili tunaona linafaa. Baada ya hapo, baadaye upande wa pili utazungumza, na kama kuna mambo kayasahau, atatokea mtu wa pili upande ule ule wa pili kwa ajili ya kutilia nguvu taayid. Tumeelewana eh? Tukimaliza watu wanne hao, kama muda utaturuhusu, basi inshallah tutatoa nafasi kwa wachangiaji wengine kutoka kila upande, lakini hiyo itategemea muda. Lakini mimi ninadhania kwa jinsi ambavyo wazungumzaji waliochaguliwa, nadhani watakizi kumaliza yale yote ambayo pengine tunatarajia tuyasikie. Nadhani kwa haya machache, tunashukuru sana kwa utulivu wenu na ustahimilivu wenu. Inshallah tuanze shughuli yetu hivi sasa. Amin. Kuna jipya. Bismillahirrahmanirrahim. Kabla hatujazungumza kama walivyokwishazungumza mashehe, nadhani katibu wetu wa Kizimkazi, tulikutana mara nyingi pale ofisini kwetu na kusema kwamba sisi tuko tayari kuja kutoa hoja zetu, kwa nini hatusomi maulidi. Tulikuwa tuna mada nne, tuelewane kabisa hapa. Tulikuwa tuna mada nne: ubaya wa maulidi, maulidi hayafai, hitima kusoma baada ya kufa maiti kumsomea haifai, kusali msikiti mbele kuna makaburi haifai, pia kufunga kwa kufata mwezi popote, kufunga kwa kufata hapa katika nchi hii, kama kuna nchi nyingine umeonekana mwezi, si tukasema lazima tuone hapa, haifai. Zilikuwa mada nne hizi, lakini kwa bahati mbaya muda wenyewe umekuwa mdogo. Jana juzi tukakubaliana tuzungumze ubaya wa kusoma maulidi, maulidi hayafai, kwa hoja ambazo tulizo nazo sisi ofisini kwetu. Tukasema inshallah jambo zuri, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba utulubu ulaima wala ubisin, sisi tukaona tusende China tuje Kizimkazi. Badala ya kwenda China, sisi tutakuja Kizimkazi kuja kusoma. Kwa hivyo mwenyeji wetu aliyotwita kuja kutuelimisha ndiyo atakayetangulia. Sisi tumekuja kusoma. Kwa hiyo mwenyeji wetu atazungumza, tumempa dakika 40 azungumze. Sisi hatusomi maulidi kwa hoja kadha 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 kadha.
na tuikubaliana hoja zitoke kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tumekubaliana. Lakini pia kuna kauli za salaf, mashaikh, masahaba, matabiina na maimamu. Pia kauli zake tuzitumie au kauli zao tuzitumie. Tukakubaliana kwamba kusiwe na lugha ya kejeli, kinyaa, kuzomeana, kutukanana. Lengo letu kuu si ushindani kama katibu alivyozungumza, kupeana taaluma. Hatuko kwenye mashindano. Tukishindana tutabughudhiana, tukibughudhiana tutatukanana. Tukitukanana tutaingia sibabu muslimi fusukun wa kitaluhu kufru. Tusifike huko. Kwa hiyo kila mmoja azungumze kwa uhuru wake. Tumesema azungumze kwa uhuru, sisomi maulidi kwa hoja hii hii hii. Atoe anavyoweza. Na ndio maana tukasema akimaliza msemaji tunampa mwingine. Unajua unaweza ukazungumza jambo, kuna mtu anakusikiliza, hii atasema, hoja hii atasema. Sasa akisahau tunampa nafasi mtu wa pili upande ule ule. Azungumze zile ambazo msemaji wa kwanza kazisahau pengine. Baadaye ungie upande wa pili nao kusema sisi tunasoma maulidi kwa hoja kaza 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 kaza. Na tutampa mtu mwingine naye upande ule ule naye aseme vile vile. Ah, shekhe hili kalisahau. Sasa wasomaji tuwasikize, muda unakwenda. Ngoja kwanza nimalize. Salamu alaykum. Kwanza naomba radhi kwamba huu taratibu laiti ningeujua mapema ningeweza kushauri ushauri wangu mapema. Lakini kwa sababu tumekuwa mimi mwenzenu kama unavyojua mwenyekiti, nilikuwa nashughulika na mambo mengine makubwa. Hivi nimesema kama kukupuruka tu kuja hapa katika hii shughuli nilipopata hii habari. Sasa ilikuwa mie kwa hakika moja katika jambo ambalo linasikitisha kwa Waislamu tunatofautiana. Sasa tunabidi tutafute njia za kuelewana. Tutakapokwenda katika kauli za wanavioni, wanavioni itakuwa ndo kama yale yale. Sasa sisi, mimi ushauri wangu, sisi hapa tusiwachanganye. Kuna watu ambao hawajasoma hata kitabu kimoja hapa tulipokutana. Kwa sababu tukimwambia Ibn Taymiyyah akasema hivi, hafahamu Ibn Taymiyyah ni nani. Itakuwa tunawapotezea muda. Mimi nafikiri tukubaliane. Dalili zetu zitoke kwenye pale pamoja tu. Al-adillatul qat'iyyah nayo ni Qur'ani. Bas. Unaona? Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu sote sisi. Kwa sababu Qur'ani, kwa sababu hadithi za Mtume zimefasiri Qur'ani. Ninashangaa tunasema Qur'ani, watu wengine wanasema Qur'ani ndio kitabu chenyewe kinachotuongoza sisi. Hadithi zote za Mtume zinafasiri Qur'ani. Sasa sisi tukachukua ile yenyewe hasa, na kila mtu akaeleza na tafsiri yake, hata tukafikia pale tutakuwa muda wenyewe tutachukua ni muda mfupi na utasema. Utulivu jamani, utulivu, utulivu. Unaona eh? Sasa kwa sababu gani tunapokuja kwenye hadithi itabidi tukubaliane kitu kingine cha ziada. Unaona? Huyu atasema hadithi hii dhaifu, huyu atasema hadithi hii nini, huyo hiyo naikubali, huyo siikubali. Sasa kitu ambacho kinakubalikana wote ni Qur'an. Kwa hivyo nzuri sana, itapendeza kama tutachukua kile kinachokubalikana wote. Mpe nafasi, itakuwa nani hii? Mpe nafasi azungumze. Utaratibu, adabu za Kiislamu ni kwa mzee anaposema, mzee atakipeleka posa au upeleke posa vile vile juu yake inakuwa haramu. Sasa mtu akiwa anasema wewe unasubiri amalize ndipo unataka na wewe kusema. Husemi juu ya mji wa msemaji. Hii si adabu. Asalamu alaykum. Naitwa Wakil Haji Khatib au Alhaji Wakil Haji Khatib. Nimeteuliwa kuwa mwenyekiti na kuchunga muda wenu. Kwa hivyo madamu muda wake haujafika anyamaze. Naam, kwa hivyo upande wa Kizimkazi. Swala hilo ibu liache. Leti, naomba samani sana. Subiri. Jamani, kama utangulizi ulivyotangulia, tunatakiwa tuwepo hapa kwa usikivu wa hali ya juu kabisa.
tumekuja kuelimishana. Kwa hivyo katika kuelimishana kunahitaji mazingatio. Sasa mazingatio, ikiwa wewe unazungumza na mwenzio anazungumza, hayapatikani. Kwa hivyo nakuombeni mwe watulivu, msikilize. Tunaanza na msemaji wa kwanza anayesema maulidi hayafai kwa kutumia Qur'an na hadithi za Mtume, inshallah. Kwa hivyo tunaye Sheikh Kasim Mafuta. Sheikh Kasim, bismillahirrahmanirrahim. Mafuta, subiri kidogo. Sheikh Kasim Mafuta na Sheikh Muhammad Mafuta. Sio kama Mafutaha, kitu kama jahini Mafuta. Hawa ndio wasemaji wetu. Na tutakuwa na Sheikh Muhammad Deres na pia tutakuwa na Sheikh Juma Faki. Hawa wanafunzi watakayesoma kutoka kwa mashekhe. Nadhani mwenyekiti sasa ni kuachie uanze kufungua kikao. Inshallah. Sheikh Kasim, tafadhal anza. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر هدى لنا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك راهبين مطيعين مخبتين أو منيبين. رب تقبل توبتي وتقبل توبتنا جميعا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سقيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان المبعوث بأكمل الأديان المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان صلاة دائما ما كر الجديدان وعبد الرحمن. أما بعد, لزوجتك إيمان kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekusanyika mahali hapa patukufu katika msikiti ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na madhumuni ni kuelimishana, kufahamishana, kuikana sawa katika baadhi ya mambo ambayo yametatiza baina yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukizingatie kwanza ni adabu za majalis, na hasa kuchunga heshima ya msikiti kwa kutopiga makelele na kufanya fujo wala kutotoa maneno ambayo itakuwa ni udhia kwa wengine. Hili nalitanguliza kusema na kutilia mkazo, pamoja na kwamba limetanguliwa kusema hapo nyuma. Kadhia iliyoko mbele yetu ni kuhusiana na suala la الاحتفال بالمولد النبوي الشريف صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. كوكسانيكا نواتو كشهريكيا مزازي يمتوى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. جامبوهيلي كوام سمامو ويتو نا كموجب وسمامو مسمامو وإسلامو لمنهج أهل السنة والجماعة. Tunasema kwamba jambo hili halikuweko kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala halikuweko kwa masahaba, wala kwa tabi'in. Kwa lugha nyingine tunasema jambo hili la watu kukusanyika na kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo lililozushwa katika dini hii, halimo. Narudia tena kusema kwamba jambo hili la watu kukusanyika
na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda fulani unapofika, jambo hili halikufundishwa wala halikuweko wala halikufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala masahaba radhiyallahu anhum wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda كأبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل الشيباني رحمهم الله تعالى أجمعين. ويتكيوا تنشكوا بليانا هذو فوفاند ويتو ومسماموا وقوما جامبو هيلي حالي كويكو ويويوتا تكي سيما قوما ليكو باسي أتونيشي ليكو وابي نليكو فيبي وما أنا قوما أتتجي آية أو حديث يمتون صلى الله عليه وآله وسلم إنه يثبتيشا كما يامبو لككسانيكا كواجيلي يكفاني بعضي مامبو أمبايو نهاية فوتايو واتوا كيكا ونكسانيكا كواجيلي يكمسولي يمتون صلى الله عليه وسلم لكني ونفاني وترتيب مثلا كوانزا ونانزا كسوما دو قرآني كذلك ونسوما دوا كما وسيلة الشافعي أو في تفندينة au na vile vile unasoma kasida kadhalika unasoma milango mbali mbali ya maulid ima kutumia maulid ya Shemt Durar au maulid ya Barzanji au maulid mingineyo kadhalika wanapiga dufu wanacheza na ndani yake baada ya hapo kuna kiyamu wanasimama kwa madai ya kwamba hapo sasa pale anapotajwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na waleta maelezo mengi kwamba kuna hili na hili na hili na hili wengine wakidai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama huhudhuria katika majlisi hizo pia vile vile watu hupiana mawaidha na baada ya hapo wengine hulishana chakula kisha watu wakachanguka baada ya kutaja mtiririko huu na mingineyo ambayo yanafanywa tunasema mkusanyiko huu wote huu mseto wote huu haukuweko katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala haukufundishwa kwa hiyo sisi tunaupinga kwa kusema huu ni moja katika mambo ya bid'a yaliyozushwa katika zama baada ya karne nyingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wala likuwa halifahamiki katika Uislamu jambo hili na lau kwamba ingekuwa ni kheri na ni dini ni jambo la kheri au ni jambo la dini basi lingefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna baadhi ya kawaidi kabla ya kuingia kutaja baadhi ya mambo. Tunasema hivi, ibada yoyote ambayo sheria imeiweka kwa itlaq bila ya kuiwekea namna na kuifunga kwa sifa fulani, ibada hiyo haitofaa kuifunga kwa sifa yoyote ima kwa wakati au kwa mahali au kwa sifa fulani au kwa idadi. Kwa mfano haifai katika ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama au ibada ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kuipa sura fulani ambayo sio ile iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa tunasema kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u wa qayyadaha an-nas bi ba'd al-quyud mithl al-makan aw al-zaman aw sifatin aw adadin fa hiya bid'atun fala tata'abbaduha. Na ibada yoyote ile ambayo sheria katika sheria katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kuifanya ilikuweko, yani sababu ya kufanywa kwake ilikuweko, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya na hakukuwa na kizuizi chochote, jambo hili vile vile tengia katika mlango wa bid'a, kama vile kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtindo niliotangulia kuuelezea, kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtindo niliotangulia kuuelezea. Nukta hii naomba idhibitiwe, katika ule mtindo ambao nimeutangulia kuelezea, watu wakusanyika wakapiga madufu wakacheza wakala pilau wakala hiki wakanywa maji wakapeana mawaidha na mengineyo, kwa mtindo huu jambo kama hili halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakulifanya, na sababu ya kufanyika kwake ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kulifanya jambo kama hili ni bid'a na haifai kuzitumia baadhi ya aya zilizokuja kwa itlaqi kuwa ndio dalili ya kususa ya takyid. Mfano, Mtume katika zama zake sallallahu alaihi wasallam aliswali bila katika swala ya idi mbili bila ya adhana wala iqama. Huu ni mfano wa wazi.
haifai kwa mtu tena baada ya kuondoka Mtume sala salama hii leo mathalani katika sala ya Idi akasimama mtu akaadhini au akakimu, ukimuuliza ushahidi wako nini, akwambia ikama ni jambo la kheri, adhana jambo la kheri, na hadithi ya Mtume sala salama asema kadha na aya asema kadha. Tunasema sababu ya kufanyika katika jambo hili katika zama za Mtume sala salama ilikuweko na Mtume hakufanya, sasa wewe kwa nini unalifanya? Kwa hiyo hiyo ni bid'a katika dini. Kwa hiyo na vile vile tazungumzia swala la maulidi na kukusanyika kwa ajili ya maulidi, jambo hili kama ingekuwa ni kheri na ingekuwa ni dini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama angelifundisha jambo hili na vile vile wangelifanya masahaba zake al-kiram ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Lakini kuwacha kwao ni ushahidi wa kutosha juu ya kwamba jambo hili halipo na halijafundishwa katika sheria, na kama lipo tunaomba maandishi ima kwenye Qur'ani au katika sunna au katika maneno ya wanawachuoni waliotangulia katika vitabu vilivyotegemewa kwamba jambo hili la utaratibu huu ulikuwepo kadha wa kadha wa kadha, yani hao wanawachuoni watunukulie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha kwa mkusanyiko huu. Nikitokea hapo nakatufahamu kwamba uzushi katika dini ni jambo lisilokubalika. Hili ni jambo inatakiwa tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu kadhalika katika mambo ambayo imeyapiga vita ni kuzusha katika dini jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa ushahidi wa hilo ni hadithi ambayo iko katika sahihaini, sahihu al-Bukhari na sahih Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwaya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Shamini kama tahitaji nimuonyeshe hadithi iliyomo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, tafanya hivyo insha Allah kutoka kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Maana ya hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule atakayezusha, man ahdatha, atakayezusha, fi amrina hadha, fi ya dharfiyya, kwa maana kwamba ndani ya dini yetu hii, ndani ya jambo letu hili ambalo ni jambo la Uislamu, ma laisa minhu, lile lisilo kuwemo, fa huwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa, kwa sababu neno raddun katika wizani wa fa'lun kama vile saddun bi maana mardud kama vile masdud. Kwa hiyo kesema saddun au raddun bi maana mardud ay la yuqbalu, halikubaliwi. Hapa nataka niweke sawa, baadhi ya watu wanataka kuipotosha maana ya hadithi hii kwa kusema ma laysa minhu, lile lisilokuwemo, je ma huwa minhu, lile lilokuwemo. Tuwaambia taratibuni jamaa, hii haina kinyume la mafhuma lahu, kwa sababu inaitwa sifatun kashifatun, na sifatun kashifa la mafhuma lahu, la mafhuma laha. Kwa nini? Kwa sababu ma laysa minhu fahuwa muhdath wama uhditha laysa minhu, lile lilozuliwa halimo na lile lisilokuwemo limezuliwa. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina hadha, tunasema sifatan au hay'atan au kayfiyatan au adadan au zamanan au makanan fahuwa raddun, atakayezusha katika amri yetu hii jambo letu hili lisilo kuwemo, kwa maana asili ya jambo lenyewe halimo, au jambo hilo asili yake ipo lakini namna yake na mtindo wake haupo. Kama vile wanawachuoni wanavyokataa swala inaitwa salatu raghaib. الامام النووي رحمه الله تعالى اللي بيقولوا صلاه الرغائب او الصلاه اللي بنصليها في مويز ورجب ومويز وشعبان في فتاوى yake akasema swala hizo mbili bid'atan qabihatan munkaratan madhmumatan, na hali yakuwa ni swala akasema ni bid'a mbili mbaya ambazo zinasemwa vibaya zisizokubalika, na hali yakuwa ni swala. Lakini kwa nini? Kwa sababu zimezushiwa mtindo sio ule aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litawekewa mtindo kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kukiwekewa mtindo fulani hivi, basi ufahamu kwamba huo mtindo ni uzushi, na itakuwa dini imeshawekewa mtindo fulani ambao sio aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam, fahuwa raddun, huo utakuwa ni kurudishwa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam, wanawachuoni wa sunan
kutoka kwa Irbad bin Sari ya Sulami radhiallahu anhu, hadithi ni ndefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kukutana na atakuja kuziona ikhtilafu nyingi kama hizi za maulidi yafaa au hayafai. Fa alaykum bi sunnati, basi kwa wakati huo lazimianeni nyinyi na mwenendo wangu mimi. Yani yale ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo tuyafanye, na yale ambayo hakuyafundisha tuyaache, kama vile kukusanyika kwa ajili ya maulidi. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, na sunna ya makhalifa wangu waongofu, adhu al-mahdiyina, wenye kuongoza min ba'di, tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa adhu alayha bin nawajib, naziumeni kwa magegu, meno ya mwisho, kwa maana ya kwamba shikamaneni nazo sunna hizo barabara wakati wa kutokea ikhtilafu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, tahadharini tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo kama mikusanyiko ya maulidi. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila kilichozuliwa yani katika dini ni upotevu. Zisabuni kullu, ziko ngapi nitakazozitaja? Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dhalalatin finnari, na kila upotevu ni motoni. Huu ni ushahidi ambao tunautumia kuzivunja bidaa zote ambazo zimeletwa katika dini. Ukirejea katika hadithi utakuta fi amrina hadha, hadithi nyingine ambayo ukikusanya na hadithi hii tunapata maana kamili kwamba uzushi ndani ya dini ndio haukubaliki. Sasa baadhi ya watu wanasema hapana, kullu hii kullu gani? Kullu hii yaenea au haienei? Kwa maana wakitaka kusema kwamba kullu hii hapa haienei, na watakutajia ushahidi wa aya nyingine eh? Wakana waraahum maliku yaakhudhu kulla safinatin ghasba, tunasema kwamba aba'atumun najaa, mmepeleka mbali malisho huko. Siku tubaki katika asili ni nini? Asili katika lugha ya Kiarabu ni kwamba kullu ni min alfadhil umum, kullu ilaenea, kila kitu ndio asili yake. Walaslu an yabqa kullu ma kana ala ma kana, na misingi ya kiusuli na misingi ya dini ni kubakia kila kilichokuwa juu ya vile vile hali yake iliyokuwa, na haitatoka katika asili yake illa bilqara'il waladilla, isipokuwa kwa dalili. Sasa sisi tunasema kwamba hakuna dalili ya kuivua kullu hapa katika kuelea kwake, na ushahidi wa hayo tuzihisabu kullu ziko ngapi. Kullu ya kwanza yasema fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kila kilichozuliwa ni bidhaa. Baadhi ya ndugu zetu wanasema hapana, si kila kilichozuliwa ni bidhaa. Haa, twende ya pili. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bidhaa ni upotevu. Sema hapana, sio kila bidhaa ni upotevu. Wa kulla dalalatin finnari, na kila upotevu ni motoni. Tusitoone wale mazakine, je, kuna upotevu ambao utakwenda peponi? Sio kila upotevu ni motoni. Sasa utatofautisha vipi kullu hii ya kwanza na ya pili na ya tatu? Zina rangi gani hizi? Hazina rangi. Kwa shahidi ushahidi gani na dalili gani? Hakuna. Kwa hiyo kullu zimebaki katika asili yake, kwamba kullu hii ya kwanza na ya pili na ya tatu zote ni moja, kwamba wa kullu dhalalatin finnari, kila upotevu ni motoni. Hakuna upotevu na kuna peponi abadan, hakuna. Ikiwa hii haiwezi kutoka, hakuna kinachotoka, kadhalika kwenye ya kwanza hakuna kinachotoka, mpaka ije dalili ya kutufanya kututoa katika hilo, wala dalili ala dhalik, na hakuna dalili juu ya hilo, maneno matupu. Tayib, baadhi ya wanawachuoni wamefikia kuigawa bid'a katika sehemu, wakasema hapana, bid'a inagawanyika katika sehemu mbalimbali, na ushahidi ni hadithi, kwa sababu wanasema kuna bid'atun hasanatun, bid'atun hasanatun, bid'a nzuri, na kuna bid'atun sayyi'atun, bid'a mbaya. Sisi tuwaambia, tunasema maulidi ni katika bid'a, na kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kulla dhalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Wao watuambia hapana, ziko bid'a nyingine ni nzuri, bid'atun hasana. Tuwaambia tutaka ushahidi kutoka kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba iko bid'a nzuri. Angalia sisi ndugu zetu wanasema, ah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man sanna fi islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Tunaelewana? Sisi tunasema tunataka bid'a nzuri, hatutaki sunna nzuri.
kuna tofauti baina ya bid'a na sunna. Ukiambiwa leta ushahidi juu kwamba kuna bid'a nzuri, sema ushahidi, labda utunge hadithi useme man bid'a fil islam bid'atan hasana, na hakuna hadithi hiyo, utakuwa umemzulia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyokuja inasema man sanna fil islam sunnatan hasana, atakayeanzisha katika uislamu akauhuisha katika uislamu mwenendo mzuri. Tumwangalie Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Muwafaqat juzu ya kwanza, anaitafsiri vipi hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Muwafaqat. Hiki ni kitabu al-i'tisam cha Imam Shafi'i katika ukurasa maalish. Naam, kitabu hili Muwafaqat ni al-i'tisam. Hadi kitabu al-i'tisam ni hiki hapa, kama kitahitajika mbele hapo basi tutekeleza insha Allah katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 303 mpaka 306. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema amma al-wajhu al-awwal, atakuelezea hadithi hii, ama wajhu wa kwanza, fa inna qawlahu alayhi salam man sanna sunnatan hasanatan al-hadith laysa al-muradu bihi al-ikhtira'u al-batta. ليس المراد به الاختراع البتة. أنا سمع أبو الشاطبي أما وجهي وقوانزا وحقيقة قولياك صلى الله عليه وسلم القسيمة من سن سنة حسنة أتك ينزيش سنة جيما نزوري حديث مكا مشوى حديثي أسمع سيوم قصديو ياك كوزوشا أبتا سيوم قصديو ياك كيش أكا يندليوا إلا لازم ذلك من ذلك التعارض بين الأدلة القضية القطعية. أكا يندليوا كما يتجيك كما كنا منين نميروك هاي نبوه هاي نو يسيما بس كتاب كيبو يتبينيش إن شاء الله. لكن أكا يندليوا كيش أكا سيما فليس المراد بالحديث الاستنان بمعنى الاختراع. ما قصديو سيوم قصديو الحديث كمعنى استناني معنى يكن كوزوشا, وإنما المراد به مقصد ياك العمل بما ثبت من السنة النبوية. العمل بما ثبت من السنة النبوية نكوية فنية كاز يلي يثبتي كتك السنة زمتومي صلى الله عليه وسلم, وذلك من وجهين. نهيل لبتكارك ونجي نبيل كتك اللي يتاجي وجهه وقوانزا ni ile sababu ya kupokewa hadithi hii. Kwa nini mtume sallallahu alayhi wasallam akayazungumza maneno haya? Akataja kwamba sababu ya kuzungumza maneno haya ni pale alipohamasisha maswahaba watoe sadaka, wakachelewa kutoa, akasimama mtu katika ansari akatoa sadaka. Alipotoa yeye sadaka, wengine wakafuatia. Kwa hiyo yule hakuanzisha utoaji wa sadaka, bali aliendeleza na kuifanya sunna iliyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna bid'atun hasanatun, hakuna. Na alienayo ailete bid'a hasana kwa ushahidi wa hadithi. Baadhi yao wanatoa ushahidi wa matukio ya masahaba walioyafanya mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume akawakubalia. Kwambia sahaba siku moja alifika katika swala ya mtume akarukuu, akaiwai rukuu, akasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali nile. Au kauli ya Bilal iliposema as-salatu khairun minan nawmi, au Bilal kitendo chake cha kuchukua udhu kila anapokusanya rakaa mbili kila anapochukua udhu, wanasema pia kadhalika ni ushahidi wa kwamba hiyo ni bid'a hasana. Tusema la hasha, hiyo ni sunnatun taqririyatun. Tukiacha swala hilo, maana hizi ni baadhi ya shubahati ambazo baadhi ya wenye kutetea mambo ya bid'a hasa bid'a ya kusanyika kwa maulid wanazitaja, na sisi tuwaambia hizo kwa zote mnazozitaja bado hazijakuwa ni dalili zenye kutegemewa kutoka kwenye Qur'ani wala katika Sunna, bali mara nyingine wanaruka katika baadhi ya aya kama vile aya katika suratu Yunus na aya katika suratu Al-Ahzab قل بفضل الله وبرحمته أيهي كذلك ونيتمية لا يأيه الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا التسليما. لكن جواب ياك اتفوتي بعدها كتك وتنجياج كما يتطلوا وقاند وبيري. Sasafikirudi katika hoja nyingine vile vile, mara nyingine wanatusakamiza na kutugagamiza kwamba na nyinyi mbona mwapinga maulidi, na hali ya kuwa mara wachuoni wenu mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba maulidi yafaa, fataadhimu almaulidi waittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'adhim.
unataja hoja hii pia paisubiri hoja hiyo na jawabu yake kutoka ndani ya kitabu hicho hicho wanachokitaja. Utakuta maneno haya Ibn Taymiyyah anayachangua na kuyavunjilia mbali, inaonyesha kwamba makusudio yake sio kuhalalisha bidhaa ya maulidi. Na hapo tukiyasoma maneno yanayosema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnasi imma mudahatun linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatun linnabiyyi sallallahu alayhi wasallam wa ta'ziman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba wal ijtihad la ala albid'i min ittikhadh maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam eidan ما اختلاف الناس في مولده فإن هذا لم يفعله السلف مع قيام المقتضي له وعدم المانع منه ولو كان خيرا محضا أو راجحا لكان السلف رضي الله عنهم أحق به منا. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu chake kinachoitwa اقتضاء الصراط المستقيم في مخالفة أصحاب الجحيم juzuu ya pili ukurasa wa 123. Kwa hiyo maneno haya wazi kabisa anayavunja yale, lakini tusubiri upande wa pili. Ikiwa kama wataitumia dalili hii, tutawatandika kufumbo hii. Hapana. Tayib, katika ambaye anatupa nguvu zaidi kulipinga jambo hili, kwamba jambo hili halikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ni bid'a. احتفال بالمولد استجيك في كمولة كمولة قرآن الكويب والكويب قرآن الكويب كما قرآن نوات الكويب كما قرآن كم سيامتم كل كويب وكويب طيب كل الكويب كل شانة كولة مشاير الكويب سيما كم تم سيسي تسيما هو مسيطو هو مسيطو ويو تنجنزوا هو لبدعة. Na kama kuna dalili, tuomba kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uthibitishe msitu huu kwamba ulikuwepo. Kama haupo ni bid'a. Kwa hiyo ndio ambacho tunatakuwa sisi tunalihitajia. Jambo jingine, kuna baadhi ya vitu vinachangia na sisi kukataa jambo hili kwa kuliona kwamba jambo hili si katika dini. Kwa sababu katika hali inayopatikana, kwanza wanaume wanapiga dufu na kucheza. Wanaume wanapiga dufu na kucheza katika maulidi. Na jambo hili linazidisha ubaya wa hayo ambayo tumesema ni mabaya. Mabaya alafu ndani yake kuna ubaya zaidi. Wanawachuoni wetu wanasema nini? Mimi nitanukuu kauli za wanawachuoni wa madhhabi ya Kishafi peke yake ili sitakutuhumiwa kwamba sisi tunukuu kauli za wanawachuoni wa Wahabi. Al-Imamu Ibn Hajar al-Haythami al-Makki katika kitabu chake Kafur Ra'a. Kwenye kitabu chake Kafur Ra'a al-Muharramat al-Nahr was-Sama' أبي أبي العباس أبو العباس أحمد بن محمد بن علي ابن حجر المكي الفريق ما كان يتيس سبيل من من الهجرة. أنا سمع هاي الفوتية. نقل القرطبي أمنكو إمام القرطبي كتب كتاب جامع البيان في مقيلات فيها عن الإمام الطرسوسي من كتاب الحوادث والبدع في مقيلات فيها أنه سئل كما يلي أليوليزا عن قوم كوسيانا واتو أمباو في مكان وقتك سيهم فلاني يقرؤون شيئا من القرآن ونصوم كيتو كتك القرآن ثم كيش وكسسم القرآن ينشد لهم منشد أنا إما ميونغو نمو مينباج شيئا من الشعر فيتو كتك مشايري فيرقصون مارا ونهازا كتيزا ويضربون ويضربون بالدف والشباب na wanaanza kuimba na wanapiga dufu na nai. Hal alhudhur ma hum halal am la, kuhudhuria kwa pamoja na wao ni halali au hapana? Fa ajab, akajibu al-Imam at-Tursusi akinukuliwa na al-Qurtubi, na hapa al-Imam Ibn Hajar al-Haythami ananukuu akasema madhhabu sadati sufiyya anna hadha batalatu wa dalala وما الإسلام إلا كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وما جامو هيلي من جامو لباطل ننبتابه وإسلام هوكوه إلا الكتاب نسنة لم تميواك صلى الله عليه وسلم. وأما الرقص والتواجر أما كتازة نكفندش مدادي فأول من أحدثه متو مانزو أليزو شهايو أصحاب السامري نوفواس والسامري لما اتخذ لهم عجلا جسدا فالي ألقوة إنجنزية مانا داما كواني كويلي ويلي له خوار أمين كواكتو منقول فأتوا يرقصون حوله ويتواجدون
wakaenda wakawa wanacheza pembezoni mwake na wanapandisha midaji. Watawajudu wa huwa raksu dini kufari wa ubadu ijim, asema jambo hili ni dini ya makafiri na wale wenye kuabudu mwanandana. Wa inna ma kana majlisu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ma ashabi, ilikuwa majlisi ya mtume na masahaba zake, ka anna ma ala ruusihim tayr min alwaqari fayambaghi, ndataka tafsiri yako, fayambaghi ala sultani, inatakiwa kwa mtawala, wa nuwabihi na wale manaibu zake, ayamnauhum min alhudhuri wa ghayri fi masajid wa ghayriha, awazuie wasihudhurie msikitini na sehemu nyingine wakatazwe. ولا يحل لأحد يؤمن بالله واليوم الآخر هيفاي قم تيويوت أنا مؤمني الله نسيك يمشو أن يحضر معه كهذورية بمجن معه وكوانا كسانيك وسمى قرآن وإن بقصيد وفي جمدوف وانا كتير وسي هذورية سي حلال بقوهم ولا يعينهم على باطلهم ولا سوى سيدية كني باطلياو أنا سيما ما ينفوت. وهذا مذهب الإمام الشافعي ومالكي وأبي حنيفة وأحمد وغيرهم من أئمة المسلمين. Asema haya ndio madhehebu ya nani? Ya Shafi, sio Wahabi. Na haya ndio madhehebu ya Maliki, si Wahabi. Ndio madhehebu ya Abu Hanifa, si Wahabi. Na Imamu Ahmad na sio Wahabi. Na wengineo katika wanachuoni wa Kiislamu. Imamu Ibn Hajar bin Makkah akasema fata'ammaluhu wahfadhuhu. Maneno haya zingatie na uyahifadhi, fa innahu al-haqq. Kwa sababu ndio haki wa ghayruhu batilun. Lakini na sio kwa haya ndio batili, ghayatuhu al-qati'atu wal-athar. Mwisho wake ni watu kukatana na kugawana na kujipatia madhambi. Kwa hiyo huyu ndio msimamo wa nani? Na haya madufu yapigwa ndani ya Maulidi na watu wakitifuka wakicheza. Hii ni kauli katika hilo. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatupa sisi hoja na nguvu ya kwamba jambo hili ni batili ni kwamba katika Maulidi hupatikana dufu. Baadhi ya watu wanatoa ushahidi wa hadithi inayosema a'linu hadha an-nikaha wadhribu 'alayhi bid-dufuf, wakasema dhamiri katika wadhribu 'alayhi bid-dufuf ni dhamiri ya wanaume. Kwa hiyo wanaume pia yafaa kupiga dufu. Fungua Fathul Bari juzu ya 93. Tusia al-Hafiz bin Hajari ambaye yeye ni mshafi vile vile anasema nini kuhusu swala hili. Al-Hafiz bin Hajari katika hili juzuu ya 9 ukurasa wa 282 anasema yeye ni mshafi, wadribu alayhi bid-duffi wa sanaduhu dha'ifun. Neno hili kusema wadribu alayhi bid-duffi sanadi yake ni dha'if. Al-Imam at-Tirmidhi ameitaja hadithi hii, al-Sheikh Safiur Rahman al-Mubarak Furi aliposherehesha katika kitabu chake Tuhfatu al-Ahwazi akataja mtiririko wa maneno ni kwa sababu gani hadithi hiyo ni dha'if. Kadhalika al-Shawkani katika Nil al-Awqar akaendelea kusema al-Imam al-Hafiz bin Hajar wastudilla, kumetolewa dalili bikauli, kwa kauli yake wadribu. Baadhi ya watu wanatoa dalili kwamba katika neno wadribu ala anna dhalika, kwamba jambo hilo la yahtasu bin nisa'i, haliwahusu wanawake peke yake. Al-Hafidh bin Hajar asema lakinnahu dha'ifun, lakini hiyo kauli ni dhaifu. Wal ahadithu al-qawiyya, na hadithi zenye nguvu, fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa'i, hilo ndani yake kuna idhni ya kuwaruhusu wanawake tu. Fala yatahiku bihinna ar-rijal, wanaume hawaingizwi hawaunganishi na hili liumumi nahi ala at-tashabbuh bihim, kwa sababu ya ujumla wa kuenea kule kujifananisha na wanawake. Jambo hili lahusu wanawake, haliwahusu wanaume. Na katika hili tuna adilla za wanawachuoni zinazoonyesha kwamba jambo la dufu ni hasa kwa nisaa na haifai kwa wanaume. Bali wengine wametoa maneno makali zaidi, na huko kama nitayasoma itakuwa kama natukana hivi, lakini maneno ya wanawachuoni. Lakini wakileta hoja nyingine tukasoma kauli hizo insha Allah. Maulidi na kiyamu katika mambo ambayo tunayetupa nguvu zaidi kuonyesha kwamba jambo hili ni la batil na jambo la bid'a, na sio bid'a hasana, kwa sababu hakuna bid'a hasana. Bid'a fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nari. Kwa ushahidi huo sasa, hawa wameshika jambo nyingine katika maulid, wakifika mahali husimama kwamba sasa mtume kazaliwa, au wanamathili kwamba mtume amezaliwa. Kwa hiyo wanasimama, tumsikilize al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Hadithiyya, naye kadhalika ni mshafi bezi al-Fatawa al-Hadithiyya, ataja ushahidi asema matlabun fi anna al-qiyama athna'a maulidihi al-sharifi bid'atun. Haya maneno kwenye kitabu hiki kaitwa al-Fatawa al-Hadithiyya juzuu ina juzuu moja ukurasa wa 58, asema matlabun
Haya ni matlabu sasa kuhusiana na kisimamo katikati ya maulidi ya mtume. Jambo hili ni bid'a, la yambaghi fi'luha, haitakiwi kulifanya. Ndugu zetu wanalifanya, sio hili gani? Anasema wanadhiru dhalika, na mfano wa hayo, fi'lu kathirin, ni matendo ya wengi, inda dhikri maulidihi sallallahu alayhi wasallama, wakati wa kutajwa kuzaliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallama, wa wadhi'i ummihi lahu, na kuzaliwa na mama yake, min alqiyami za kisimamo, wa huwa aidan bid'atun, nao vile vile ni bid'a, lam yarid fihi shay'un, haijawahi kupokea kitu chochote katika hadithi wala katika chochote, ala anna nasa innama yafaluna dhalika ta'ziman lahu sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba watu wanalifanya hilo kwa ajili ya kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Fal awamu, wajinga, madhurun, wamepewa udhuru, wasiojua Mungu Allah atawasamehe, bikhilafi khawas, kinyume na wale wanaojifanya wajua, wale hawasameheki. Haya ni maneno ameyataja al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i al-Makki kwenye kitabu al-Fatawa al-Hadithiyya. Kwa hiyo tuna haki ya kuhoji, tuna haki ya kuhoji, ikiwa jambo hili halikufanyika wala hakulifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnasema kuwa ni heri, pamoja na makataa kwamba sio dini, lakini mwasema mpata thawabu. Sio dini lakini mmeelekea mtindo. Haya, mkisema sio dini lakini mwaitakidi kwamba ni kheri na sio shari, kheri hii ilijificha kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Ilikuwaje mtume sallallahu alaihi wasallama asherehekee kuzaliwa kwake tofauti na mnavyofanya nyinyi? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, na akiulizwa kwa nini, alipoulizwa sababu ya kufunga, akasema hii ndio siku niliozaliwa, akataja vitu vinginevyo. Huko ndio kusherehekea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka kumfurahikia mtume sallallahu alaihi wasallam na afanye kama alivyofanya, na sio kuzusha mitindo mingine ambayo haiko. Na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni wa Kimaliki al-Ghirnati al-Andalusi, kwenye kitabu chake al-I'tisam kadhalika amesema maneno kama hayo. Akasema alipokuwa akielezea taarifu ya bid'a akasema hivi, na hapa ninanukuu, anasema بدعه معنى يكن طريقه في الدين مخترعه تضاهي الشرعيه يقصد بالسلوك عليها المبالغه في التعبد لله سبحانه كشاك سمع ومنها التزام الكيفيات والهيئات المعينه كالذكر بهيئه الاجتماع على صوت واحد واتخاذ يوم ولاده النبي صلى الله عليه وسلم عيدا وما اشبه ذلك. Miongoni mwa hayo ya bid'a ni watu kujilazimisha kufanya mitindo fulani na kuleta namna maalumu, kama vile kudhikiri kwa mtindo wa pamoja kwa sauti moja, na kuifanya siku ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallama ni siku ya sherehe. Jambo hili limezuliwa kwa mtindo huu unaofanyika hivi sasa. Uenda wengine wakatoa ushahidi kwamba mtume alipofika Madina alipokelewa na madufu, fala albadiru alaina min thaniyati alwadaa. Hilo tunalisubiri katika maelezo ikiwa litatolewa, lakini sidhani kutokana na maudhaifu wa jambo hili lilivyo, sidhani kama litatolewa kama ni hujja, lakini wala na fi dhalika maqamun akhar insha Allah ta'ala. Wabaraka Allahu fikum. Asante. Kwa hivyo msemaji wa mwanzo tayari kishamaliza, ilikuwa kabakisha dakika zake mbili. Kwa hivyo tunamruhusu msemaji wa pili kama umemaliza. Umemaliza? Tumemaliza. Msemaji wa pili. Ruhusa. Tumemaliza. Na? Kwa upande wetu tumemaliza. Haya. Kwa muda kwa hivi tulitolewa hivi natosha kabisa. Natosha? Natosha. Ngoja Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Jina langu naitwa Fadil Rashid Khalfani. Mimi ni mwenyekiti pamoja na mzee wangu hapa. Sasa
nilikuwa ninaomba kama mwenyekiti, na hiyo ni haki yangu ya msingi au haki yetu ya msingi, mimi na mwenyekiti mwenzangu mzee wangu hapa, yale masharti ambayo yalikubaliana kabla ya mkutano huu, kabla ya tajamuo hii, masharti haya tungeomba yaletwe hapa mbele ya meza yetu, kwa sababu si mwenye viti, haiwezekani tukaendesha jilsa hii bila masharti. Kwanza tunaomba masharti yetu hapa, kwa sababu ndiyo atatusaidia kuongoza jilsa hii, na kinyume na hilo itakuwa si tunaongozwa, hatuongozi. Asante. Masharti ya mjadala huu, mijadala ya kielimu ni moja kati ya njia za da'wa, na ndiyo sababu iliyopelekea kufunguliwa mlango huu kwa Waislamu kujadiliana na makafir. Amesema Allah, kasema vipi kwa Kiswahili? Waite kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako ndiye anayemjua zaidi aliyepotea njia yake, na yeye ndiye anayemjua zaidi aliongoka. Hii ni surat Nahl aya 125. Kwa hivyo masharti, hoja zote za mjadala zijengwe kutoka kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, yaani maswahaba, tabiin na maimamu wetu wakubwa wa Kiislamu. Pili, wenye kujadiliana watumie lugha zenye adabu za kielimu, wala zisitumike lugha za kejeli, istihzai, udhalilishaji na kinyaa. Tatu, mjadala urekodiwe kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa vyombo imara vya kunasa sauti. Nne, kusiwepo na upigaji picha za kamera au za video. Tano, kusiwe na ushabik wala lugha za kishabik kutoka kwa wazungumzaji na hata kwa waliohudhuria. Sita, mchangiaji mada anatakiwa ahudhurishe hoja zake kutoka kwenye vitabu, pamoja na kuonesha kitabu alichonukuu, kisha kisomwe mbele ya watu kama itahitajika kufanya hivyo. Kwa maana kwamba lazima vitabu husika vihudhurishwe kwenye mjadala. Saba, wawepo wenye viti wawili, mmoja kutoka upande wenye kuthibitisha na wapili ni upande wa wenye kupinga. Kwa hivyo masharti saba haya ndiyo yatakayoongoza mjadala wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asante mwenyekiti kwanza kwa kuyasoma masharti. Napenda niwaambie wengi na tuliohudhuria, masharti haya yaliletwa ofisini kwetu, si kwamba tulikaa tukakaa pamoja tukasema tuyazungumze. Yameletwa katika ofisi kutoka upande mmoja. Na masharti yakiwa upande mmoja hayawezi kukubalika, kwa sababu tuliyakataa. Tukasema sisi tuko wazi. Msemaji mwache aseme anavyoweza, yuko huru. Kwa hivyo hatuwezi kusema pasichukuliwe kamera wala picha wala video, yote vyote viwepo. Haya tulikubaliana ofisini. Kwa hiyo sasa kuwa haya hayafai hapa, itakuwa imetaka hapa. Tulipokutana kutoka Kizimkazi na mjini, tulikubaliana kwamba tuko wazi, tuseme tunavyoweza, hakuna kitachotuzuia kuchukuliwa kwa kamera au kwa video. Haya tulikubaliana. Kwa hivyo wanaochukua kamera wako huru, wanaochukua kwa video wako huru, au tuvizime vyote. Nimemaliza. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru katibu ofisi ya mufti Sheikh Thabit Numan Jongo, amesema maneno kwamba masharti haya, kwa alivyosema, ni kweli tuliyaandika sisi upande mmoja, na hatukuyaandika upande mmoja tukayaleta hapa. Mwenyewe amesema tumeyaandika tukayapeleka ofisini, kwamba ofisi sasa, kabla ya tukio lenyewe hili, sisi kwa msimamo wetu
na ufahamu wetu kuna mambo haya moja mpaka mwisho. Tuliandika masharti haya kwamba hii ni ofisi, inakwenda mambo yake kiofficial zaidi. Kwa hiyo sasa tulipoyapeleka na wakasomewa wakayapitia kiofisi zaidi, kama ingekuwa hawayataki hawayakubali, kama sisi ambao sio ofisi tulikaa tukajadili tukaandika tukayapeleka, wangetujibu kimaandishi kwamba haya tunayataka hatuyataki, lakini kimya chao ni ishara kwamba waliyakubali. Na ndio maana afwan simaliza kitu ulimaliza, lakini shukrani taarifa, naomba nitoe taarifa. Naomba maliza mwenye kitu mtu mmoja riti bana. Asalamu alaykum. Jamani, tuwe kimya, tunaempa fursa ya kusema, tumwache amalize. Ndugu katibu, samahani, wewe pumzika kwanza, tumwache amalize. Kimya chao kwamba tungekubali haya tumekataa haya, wangetujibu kimaanisho wakatuletea, nasi tukaangalia. Na ndio maana kama ndugu katibu anakumbuka, mpaka juzi tumetuma vijana waende wakakae tena kuyakumbushia tena, je, yale masharti ambayo tulialeta ndiyo mjadala utapelekwa kwa misingi ya masharti yale? Tukawampeleka vijana tukawaambia, endapo watakatana hasa swala la kamera na wenyekiti kuwa wawili, wangekataa hayo kiudhati, sisi hapa leo tusingekuja kabisa, tusingekuja. Lakini mpaka juzi ndio ujana ndio leo wameenda vijana wakarejea, bwana ehe, maelezo ni vipi? Yamekubalika. Tukaamini vijana wetu, tumekuja katika shughuli yetu. Na kama vijana wangetudanganya, wangetupa barua, la kama Sheikh sema tuliyakataa, tukatoa barua, sisi tutawaadabisha vijana wetu endapo Sheikh Thabit atatutolea barua hiyo ambayo nakla au labda asili yake tuliwajibu kimaandishi, lakini vijana wetu, vijana wenu hawakufikishieni katika barua hiyo. Akiitoa hapa ya kukataa, sisi tutawashika vijana wetu. Hakuna hiyo, nafikiri almuslimuna ala shurutihi. Jamani, taarifa, tumeruhusu vyombo vyote katika majadiliano haya kutumika, kwa hivyo hakuna tena cha kujadili isipokuwa tuendelee. Kwa hivyo upande unaosema kuwa maulidi yanafaa ujitayarishe, na hapa dakika moja ili waanze. Wana hamna kitu huku au ipo? Ipo mwenye kitu? Anza. Ipo kidogo mwenye kitu, nusu dakika kabla sijaanza nilikuwa ninasema kwanza tu utoshane wasiwasi kwamba hapa sisi sote ni Waislamu. Sawa mwenye kitu? Sisi sote ni Waislamu. Bila shaka. Na tukiteleza tutakuja tuingie pahala pabaya. Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia sana kuliko firqa. Na tunawapa nguvu sana Mayahudi na Manasara, kila wanapoona hivi kila siku sisi tunagombana, tunavutana, wewe taka hilo, yeye anataka hili. Haitusaidii kitu. Tunahitaji tuwe kitu kimoja, tukabiliana na wale waliokuwa maadui wa dini yetu. Ndani ya dini yetu anayekitaka ana, kila mmoja anafanya ibada yake, na hakuna hata wawili waliokuwa sawa sawa. Hakuna hata wawili waliokuwa sawa sawa. Kwa hivyo hakuna unalofanya yote anayofanya mwingine na mwingine akawa anafanya, hata wakiwa wapande moja, hata ndugu waliozaliwa pamoja. Kwa hivyo hili lipo na litaendelea kuwepo, tutatofautiana, ibada zetu ni tofauti. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na tasamu, na sisi tuwe wapole, tujue namna ya kuzungumza tunapokuwa sisi Waislamu kwa Waislamu. Hizo lugha zinazozungumzwa na HP zilizoonyeshwa, tuwapige sio watatwanga tu nini, si lugha za Kiislamu. Kwa kweli nasikitisha sana, kila siku tunarudi nyuma sana katika tabia za namna hii. Hata mwenyekiti naomba kwanza. Asante jamani, tunatakiwa tuwe watulivu. Tuwe watulivu, tusikilize hoja zinavyojibiwa zile. Au sio jamani? Kwa hivyo tuwe watulivu, tunampa dakika 40 msemaji wa mwanzo. Anza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. ndugu zangu watukufu waislamu, ndugu zangu waislamu, kuna wakati nilitaka kutoa ushauri hapa ambao bahati mbaya wengine waliruka sana, kwa sababu wengine wamekuja na misimamo. Kwa hivyo kwanza hii misimamo yetu tuiweke chini, kwa sababu ukiwa na msimamo ulionayo
hata nikisema la kheri namna gani huwezi ukasikia wewe kaingia katika kichwa, na hii ni hasara yako. Hakuna mwenye hasara isipokuwa wewe mwenyewe, kwa sababu kila mmoja kesho yake atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu uliyoyafanya, na kama kuna la kheri hujalifanya ni hasara kwako, kuna baya umelifanya ni hasara kwako. Kwa kwanza naomba hii misimamo na nini, wakuna wengine wamekakama hapa kama majiti. Hebu kwanza wajiachie kidogo, wafungue akili zao, tupate kusikilizana. Unaona? Akili taratibu tutaanza kufafanua moja baada ya jingine na inshallah tutatulia. Sawa sawa? Eh? Mwanzo nilisema kwa sababu ya hii mashehe huyu ana shehe wake na shehe wake. Eh? Haya sisi tuje moja kwa moja tutumie Qur'an kwa sababu ndio adillatul qat'iyya. Kitu kila kitu dunia yote ni Qur'an. Tuliachiwa na mtume sasa la Qur'ani na sunna. Sasa inapokuwa sunna, sunna yenyewe vile vile nini ni sunna? Sunna ni tafsiri au uchambuzi wa Qur'ani. Kama hujaifahamu. Sasa itapokuwa watu mmebishana bishana katika sunna, basi barudio ni Qur'ani. Hapa hakuna pale popote tutakuhangaika. Bwana akasema pale kweli shekhe wao, shekhe wao wenyewe hapo bwana. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amesema fata'adhimu al-mawdidi wa istikhadhu musliman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azimun. Mawlidi anapata ujira mkubwa sana haya, li husni qasdihi, kwa sababu ya nia njema haya mawlidi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na anafanya kwa sababu ya kuadhimisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo shekhe wao, lakini yote aliyosema wanayakubali, ya mwingine ndio hivyo, mara hii wanakubali, hii wanakubali, na hapo ndo mwita shekhe wao. Inasikitisha sana. Sasa mimi ndo maana nikataka tuende kwenye Qur'ani tu, inasaidia haya mwingine tukiawacha, itamsaidia kidogo. Kamnuku hapa Ibn Hajar kasema kwa mfano vile vile, kabla sienda katika ile naanza mwanzo haya kidogo na nani hivi, Ibn Hajar ilipozungumzwa habari ya kiyamu kunyanyuka kutoka katika rukui, aliposema sami Allahu liman hamida, wakasema rabbana walakal hamdu haqqan katiran tayyiban baraka fika, mpaka mwisho. Ibn Hajar kasema wa fi hadha alhadithi ithbatil bid'atul hasana, katika hadithi hii inathibitisha kama kuna bid'a nzuri. Lakini yani ni kwa Ibn Hajar, nani aliyemfahamu mtume kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab? Na yeye kasema maneno ya wazi, ni'matul bid'atu hadhihi, kwamba katika bid'a kuna neema, lakini huko kote siko mimi huko nasema yeye anasema yeye. Sasa naanza yangu, ngoja kwanza nirudi pale alipo yeye. Kasema bwana mdogo hapa kayaeleza maulidi. Nadhani hapa ndo kosa moja wanalolifanya wao. Kwanza wanasema kila penye maulidi pana dufu. Na nikawaambia kati ile penye maulidi pana maulidi pana dufu. Sisi tuzote tuna maulidi tumeji dufu. Sisi tulitaka hasa dufu baadhi yetu si wengine. Sisi watu wa Kadiria kabisa tunajunga dufu. Hata wanakuja hapa ndo maana akasema hivi vipengele hatujasikilizana kwanza. Ingesaidia kidogo jasho lilotoka lingepungua kidogo. Unaona? Sawa. Sasa kayazungumza kwa maulidi kwake yeye. Maulidi kwanza wa Qur'ani. Ikisha usome dua kwa salati shafi, ikisha usome kasida, ikisha usome maulidi milango ya maulidi, ikisha upige dufu, ikisha ucheze, alafu katika kiamu useme hivi, alafu na mtume wao. Sasa haya ndo kayapanga yeye ndo maulidi. Ina maana si wengine tusosoma kwa taratibu huu, yeye anakubaliana nasi. Haya ndo anayopinga yeye. Yakiwa haya mohaya, basi hana tatizo na hayo, ndio manake. Lakini haya sio maulidi. Haya sio maulidi. Hajafahamu ndugu yetu. Haya, twende twende kidogo kwanza. Haya, hoja yake ya kwanza alioanzia ndugu yangu. Maanake nashukuru kwamba hawa bwana huko walikosomesha Saudi ndio vitabu alitoka alipokaa na. Na wengine maana wajua pale wamefeli, wakafeli, wakafeli, wamekaa pale kwenye meza ya juba, ndio wasemaji wakubwa. Haya, ile hadi mwe. Haya, inshallah, inshallah. Alimo wewe na hilo. Haya, haya, ile hadi. Basi usiliandike mwenye kitu. Tulieni, tulieni, nipo. Nalinda mkutano. Kwa sababu fahamu zao ni ndogo wenzetu. Hili ndo tatizo tuliko nalo hapa. Kasema hapa maneno kwamba halikuwepo haya maulidi, utaratibu huu anaozungumza yeye alifanya raha kidogo na mimi kama nilipompa yeye. Unaona? Bana kasi toka tutakuona kule mie kasi ni sasa. Unaona bwana, unaona una homa kasi ni sasa, tulie. Tumepotoka kando. Nataka kuona kule yule anasema na kanzinga huyu. Endelea bwana, endelea, unalindwa. Endelea, endelea. Haya.
ukae chini sasa. Utakuona kule eti unazungumza nao. Wewe na nao mwingine unawazinga. Kaa kitako unapa. Una tabu gani wewe? Kati. Naam. Haya. Dakika hazikusubiri eh? Haya sasa. Mwenyekiti atinyamaze mabwana, tunyamaze kidogo. Tunyamaze. Tunyamaze. Kasema vile bwana kwamba huu maulidi haya utaratibu huu aliyoutaja yeye. Huu haukuwepo wakati wa mtume wala kwa masahaba wala kwa matabiina. Ndio pointi yake aliyotaja mwanzo na ina maana hii ndio pointi kubwa. Wanapinga maulidi kwa sababu hawana dalili kwamba mtume alisoma maulidi kwa utaratibu huu aliyokuwa. Kwanza nataka kumuomba afahamu kwamba huu sio utaratibu. Maulidi haina maana lazima aende hivi au hivi. Haina utaratibu maalum. La. Kila sehemu mbali mbali za wanasoma maulidi, taratibu zao mbali mbali. Lakini wanachosoma ni maulidi. Lakini tuje hii, hii hoja haikuwepo kwa mtume. Hii hoja hii ndugu yetu kaipata wapi? Inaonesha hata yale mambo ya msingi yamemshinda. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hapa ndo penye mafumbo. Alichokuja nacho mtume, wama atakumur rasulu, sio alichofanya mtume. Hoja hii haifanya mtume akaipata wapi? Kwanza haimo ndani ya Qur'ani. Wanadanganyana wakipotezana maskini na kupoteza umma. Sio wa mafaala rasula wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuja nayo mtume. Kwanza aliyokuja nayo mtume ni Qur'ani yote. Yote kaja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu Bibi Aisha alipoulizwa tabia za bwana mtume akasema khuluquhul Qur'an. Kwa sababu aliyokuja na mtume ni yote. Na Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa idha qila lilladhina taqaw madha anzala rabbukum. Utapowauliza wale wacha Mungu, mitume na wana masahaba kama hao, Mungu wenu mwala wenu kateremsha nini? Qalu khaira. Anateremsha Mungu yote yamekuwa summarized, yamefupishwa katika neno moja tu, khair. Kwa hivyo kila la khair Mungu analikubali. Kila lilokuwa si la khairi Mungu halikubali. Moja kwa moja Mungu, mimi nasema Qur'ani. Sizungumzi nani kasema gani shegani ha? Qur'ani tu kwanza tuje. Qalu khaira, Mungu anatuambia aliyoteremsha yeye Mungu ni khairi. Kwa hivyo kila jambo la khairi analitaka, la shari halitaki. Kama yakisema si mtu apige na mabunda apiga hii shari. Hatujaja shari hapa, tumejia khairi. Kwa hivyo aliyoteremsha Mungu kwa ufupi yote kayafupisha mwenyewe Mungu ndani ya Qur'ani ni khairi. Na kila la kheri utakalolifanya Mungu anatombea na Qur'ani, falan yukfaruhu. Falan katumia kauli ya lan, haitawezekana hata siku moja ufanye jambo la kheri na Mungu akataa kukupa thawabu. Haitawezekana. Kwa hivyo yale unaosema haya wa maulidi, huu mkusanyiko huu wa maulidi unaona wewe ule kwa ujumla wake. Kwanza tusichukue moja moja, wewe unaona ni shari au ni kheri? Jibu lile linapatikana ndani ndipo jibu. Faida za maulidi zimejulikana. Ustaarabu na ungwana ulikuwa katika ardhi yetu. Wangapi wamesilimishwa na maulidi? Hata mabara huko alikotoka bwana yule, maelfu kama elfu maulidi yamesilimisha haya. Maulidi yameunganisha watu. Tumejuana watu wa mashamba na wa mjini kwa kupitia hii maulidi. Sisi tuko wadogo tutakuelewa chwaka leo kizimkazi ndio hapa kizimbesi wenyewe. Na wengine leo maulidi yale wazee wanajuana, watu wamepata kujuana kupitia chombo cha maulidi. Na kujua na kule kulipokusha kudhibiti, watu wanatoka shamba na kwenda mjini, hamjui mtu anakwenda kwa fulani, eh bwana salama alaykum, fulani wamekutana kwenye maulidi, wamekuwa ndugu. Kilichowakusanya wale ni kitu gani? Ni maulidi. Kwa hivyo je, maulidi ni khairi au ni shari? Maulidi ni khairi, ndio alicholeta Mungu. Sasa tunachotubabaisha kitu gani? Kila jambo la khairi kwa Qur'ani, tuseme kama wanachuoni gani alala sanduku ni khairi. Na sasa bantu mafahamiana hapo eh? Haya twende mbele. Kwa hivyo sio kwamba mpango huu kwamba aliyofanya mtume, sisi tupo katika aliyofanya mtume, lazima aliyofanya mtume yeye ni mfano mzuri. Aliyofanya mtume Mungu kaizungumza vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mungu yale aliyofanya mtume kayaweka katika gredi gani? Kayaweka katika gredi ya mfano. Ni mfano mzuri. Hajaweka katika gredi aliyofanya mtume kama ndio dini yote. Hakuna.
aliyofanya mtume, mbona mnamfahamu hivyo? Mungu hajaalaka katika ngereza kama aliyofanya mtume ndio dini yote imekamilika. Kwa sababu aliyofanya mtume ukafiri. La, hakuna kitu kama hicho katika dini. Kama anachote dalili atuletee. Mimi nasema hapa ni Qur'ani, wala hawezi kuipata dalili. Hata piga pili aseme Kiarabu asidanganye watu kama anajua Kiarabu, upuzi mtupu. Maana huyu anasoma Kiarabu. Sasa sasa tunachotaka sisi ni hoja sawa sawa, wasipotezwe Waislamu. Jamani, ukimya ukimya jama. Hizo sisi hatujaji. Jamani, lugha tumia nzuri, hatutaki lugha ya kejeli. Sheikh lakini mwenyekiti yali tumia tawapiga toani na mnyamaza nyie mwenyekiti. Sasa kama sio mgomba na Yesa, maana naye alipenya hapo kidogo. Basi na mimi nikifanya neno moja atakuwa si vibaya. Kwa hivyo mabwana, haya tunachozungumza. Jamani, kimya ukimya ukimya. Alichosema Mungu ndani ya Qur'ani, yaliyofanya mtume Mwenyezi Mungu kayaweka katika haya ni mfano. Sio kama haya ndio Uislamu wote. Hakuna kitu hicho. Na kama unacho wewe, kwamba huyo si Uislamu wote kafanya mtume. Katika haya wapi? Kama unacho lete, lakini Mungu ndani ya Qur'ani kaisema kwamba matendo yote ya mtume ni mfano mzuri, uswatun hasana. La, si yeye peke yake. Aliyofanya Nabii Ibrahimu waladhina mahu vile vile na walokuwa na Ibrahimu, Mungu katumia neno hilo hilo ndani ya Qur'ani kwamba nayo yalikuwa ni uswa, ni mfano mzuri ndani ya Qur'ani. Nataka nipate muda kwa hivyo huku na kupita haraka haraka ili nije katika nani hii, katika yale nilikuwa kusudia kuyasema. Haya, naendelea tena katika kujibu. Anasema haifai katika kumsherehekea mtume kuiwekea mpangilio. La, maulidi sisi bwana hatujaiwekea mpangilio. Unaona eh? Anasema sababu ilikuwepo, hakukuwa na kizuizi kwenda cha kumzuia mtume asikusanye watu akasoma maulidi. Haya, angekuja na saa ngapi na Makureshi? Hebu vitabu vile kuwepo namna gani? Kama kwamba mtu hajasoma tarehe, mtume ni vita tangu mwanzo mpaka mwisho. Wakati gani alipata usalama wa kusanya? Kipindi chote alichokuwa Maka wakijificha ndani ya nyumba Arqam bila Abil Arqam, saa ngapi angekusanyana akasoma maulidi? Namna gani shekhe? Hii si hoja bwana wangu. Hatuendelee na nyingine eh? Haya, sasa kaja akasema, kaja kwenye bid'a. Kimya jamaa, tunataka utulivu. Kaja kwenye bid'a. Na hii tunajua kama ndo hoja yao kubwa, ndio maana pale tuliposema tutumie Qur'ani walikuwa hawataki, maana hawana ndani ya Qur'ani. Unaona eh? Ehe. Anasema, sasa mimi kwanza la nitendeo. Hii hadithi wanaoitumia ndio wanaotumia sana. Katoa mfano hapa shekhe langu. Kama mtume alipouliza watu akaambia watu sadaka, yule akatoa sadaka, ndo anasema hiyo ndo mansanna fil islami sunnatan hasana, kwamba mansanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufanya sunna ya mtume. Na haya alifundisha Bilal Philip hapa alipokuja, ndio na katika TV nikasikitika wale walioko pale, basi wote hawaoni mansanna fil islami sunnatan hasana. Sasa wamesahau kama hadithi haijaishia hapa. Man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a. Tumekaendelea na mwenye kufanya sunna mbaya. Sasa ukilifasiri neno sunna kama ni sunna alizozifanya mtume, utakuwa unathibitisha kama kuna sunna mbaya. Je, kuna mtume jambo baya alilofanya? Hakuna shekhe. Hii tafsiri mnakona nayo mnapoteza watu ndugu yangu, sivyo. Neno sunna maana ni mwenendo. Uislamu haujafunga. Uislamu sio jiti. Mungu atupa akili, tusome Qur'ani, tutumie akili. Kuna Christian basi unaweza ukajana na Qur'ani ukatoka na kitu ukaweza ukawaongoza watu ukatumia hikma, na hiyo ni sawa. Madha uliyopanga ni akheri mazuri, Mungu anakubali na anatoa thawabu. Sisi tunasema maulidi ni ibada, tena ibada kubwa, na ina manufaa makubwa, na ina thawabu nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anayependa sana maulidi, shekhe langu. Uko hapo Mungu anayependa sana. Lakini kwanza ni kidogo ni kuweke sawa. Unapolitumia hili neno bid'a, ili neno bid'a unapolitumia shekhe, mimi nasikitisha sana. Maana tatu nianzie wapi? Maana makosa mengi. Nianzie lipi? Napata tabu. Lakini kwanza nikwambie, umetumia neno bid'a, umelifasiri ule kwa lifasiri.
katika dini hatuko hata hatuna haki sisi ya kufasiri kitu tunavyotaka sisi, hatuna haki hata akiwepo nani. Kila kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa taarifa yake ndani ya Qur'ani. Ile Qur'ani ma farrasna fil kitabi min shay, Qur'ani yenyewe haijawacha kitu. Ndio maana nikasema tutumie Qur'ani katika mjadala huu, kwa sababu Qur'ani haikuna ilichowacha. Huhitaji kwenda ukapiga chana usagauka mtani ya kitabu hizi la kitabu hizi, huhitaji kuwabaika. Qur'ani inatosha. Mungu anasema hajawacha kitu ndani ya Qur'ani. Sasa ye Mungu atawaka kutakuwa na bida, unataka kuniambia habari ya bida akaiacha akasahau, unamtoa makosa Mungu? Ala, sivyo hivi ndugu zangu, mdogo wangu eh? Sasa Mungu anasema hajawacha kitu. Bida kwa mfano, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad aseme sallallahu alayhi wasallam, kul, sema ewe Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusuli, sema uambie umma wako kwamba wewe Muhammad si bid'a miongoni mwa mitume. Haya, niambie watu wa Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, Nabii Isa wamefanya ibada, kila kitu walichofundishwa ndio hichi. Watu wa Nabii Musa walipewa Qur'ani? Watu wa Nabii Isa walipewa Qur'ani? Ah, walikuwa na vitabu vyao, sio Qur'ani. Kwa hivyo nani akasema vitabu cha Taurati? Sasa Taurati ni exactly word to word, neno kwa neno, sawa na Qur'ani, sivyo? Taurati na kuna Injili, Taurati ni Taurati, Injili ni Injili, Qur'ani ni Qur'ani. Lakini Mungu anatuambia na Qur'ani, kamwambia mtume aseme ma kuntu bid'an min ar-rusuli, misi bid'a. Kwa unaweza ukasema kama ingekuwa ni wao, basi Qur'ani ingekuwa Nabii Musa ndio mtume wao, wangesema Qur'ani bid'a, kwa sababu tofauti na Taurati na Injili. La, sivyo. Misingi ya Qur'ani, misingi ya Taurati, misingi ya Injili yote ni la ilaha illa Allah. Yote ni moja. Mtume hajaja kufundisha lolote jingine isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja kwa utaratibu ule. Kwa hivyo Mtume Muhammad sio bid'a. Lakini wapo wengine sasa waliofanya bid'a, na kufisha ndio kwa aya katikati, kwa sababu ya kuchunga muda na mengi sana ya kuzungumza. Eh, nataki muda uzidi. Ile aya imekwenda, lakini mwisho wakasema Mungu anatoa na Qur'ani, warahabaniyata nibtada'uha. Nadhani sura Al-Hadid kama sikosei. Bila msahafu mmechukua. Warahabaniyata nibtada'uha, ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah, fama ra'uha haqqa ri'ayatiha. Fa ataina alladhina amanu ajrahum. Eh, hebu fungua ile ile ada kasema na sasa kutoka jasho hapa. Unaona eh? Twende baada tupate raha kidogo zaidi. Asema warahbaniyatan tad'uha, uruhbani, uruhbani. Mungu asema ya mtume si bid'a, lakini uruhbani ni bid'a. Mungu ndani ya Qur'ani anasema uruhbani ni bid'a. Wameuzusha wale makuhani, sijui kama Wayahudi au Wakinasara. Unaona? Hii wameuzusha. Ma katabnaha alaihim, hii ndio taarifu ya neno bid'a. Ndio maana nikasema katika Mungu ma farratna fil kitabi min shay. Hakuna alichosahau Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Hawa vijana bado hawajasoma vizuri. Hakuna Mungu alichosahau na Qur'an. Kila kitu na kila neno kalifasiri maana yake. Maana ya neno bid'a ipo hapa. Bid'a ma katabnaha alaihim, kitu ambacho hakimo ndani ya Qur'ani, hakijaamrishwa, hicho ndio bid'a. Hizo maana ya bid'a. Ma katabnaha alaihim, hiyo ndio maana ya bid'a. Sio hii unaongea vichochoro hivi ukaenda vichochoro hivi. Turudi kwenye Qur'ani na tumuogope Mungu, ndugu zangu. Ma katabnaha alaihim, anasema vipi lakini sasa Mungu? Tazama Mwenyezi Mungu anaposema hiyo, hicho walichokifanya wao uruhbani, ma katabnaha alaihim, Mungu hajawaamrisha, lakini wamefanya kwa kitu gani wale? Anasema illa ibtigha'a ridwanillah, wamefanya kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kule kuwa wale watu wamefanya bid'a, lakini Mungu anakubali, wamefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa anasema nini huku mbele? Hii Qur'ani mabwana eh? Aya nitaka msafu maskuni maksudi nitaja haya. Aya ya 27 eh? Suratul Hadid eh? Wenye kuandika eh? Aya 27 Suratul Hadid. Anasema Mungu hajawaandikia, hawajaamrishwa, lakini wamefanya. Wafaka sasa ile lugha unasema maulidi ya. Sasa rudi angalia Qur'ani anasema nini.
illa ibtigaa ridwanillah, wamefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa je, jambo ambalo hata lile ambalo hili tuseme hicho matuite tusikuwa kwa ile hoja yako ndio kuja nayo, ile ile psychology ndio kuja nayo. Mimi nitapita kwa zamani alhamdulillah. Unaona kwamba hii tuchukue mkusanyiko kwa maulidi yote, manake umekubali yale yale kwa mandale maulidi yenyewe kusoma Qur'ani mawaidhani yale yote umekubali, huna tatizo na na wala usikubali yale mazuri, ila huu mkusanyiko wenyewe kwa pamoja, kwa kuwa ukiuchanganya kula malimao halali, mbirimi halali, mchele halali, nyama halali, lakini ukivitanganya vyote itakuwa haramu. Ndio unaposema wewe kwamba huu mkusanyiko sasa kwa haramu, lakini vyenyewe vilivyokuwa ndani mle umevitaja vinavyofanya maulidi hivi vyote ni halali, lakini ukisema kusanya pamoja na kwenye haramu, sijui mantiki umepata wapi? Twende mbele ndugu yangu. Hawa wanakuambia wengine, ndugu zanguni, sisi tumwe mnachambua na nyinyi mnaoambiwa na nyinyi mjiambie. Haya, twende. Mungu anasema aje na Qur'an yake bwana mdogo Na mnamtaka wa rahabaniyatin ibtada'uha, uruhubani wameuzusha, makatabnaha alaihim, hawakuamrishwa uruhubani, lakini Mungu anasemaje? Illa ibtigaa ridwanillahi, anakubali Mungu amefanya kwa kutafuta radhi zake. Sasa la si Mungu, lakini Mungu anasema kwa bahati mbaya, famarauha haqqa riayatiha, huwa uruhubani hawajautekeleza inavyostahili. Wanasema usioe na kuingia huko, wanajipinda na walitoa nani wale manake wa kanisani masista wanaibia kwa masista huko, hawajauchunga ule uruhubani. Kwa hivyo Mungu anasemaje? Fa ataina alladhina amanu minhum ajrahum, wale wale utekeleza ule ule uruhubani kisawa sawa, Mungu kawapa ujira wake, Mungu amewapa ujira wao kwa imani. Kwa kitu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu illa btighaa ridwanillahi. Na ndio Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, sio kama hadithi hii unaikubali shekhe au dhaifu nayo. Innamal a'malu binniyat, kwanza tuanze hapo. Amali yote inahesabiwa kwa nia ya ile amali. Unapolifanya jambo hapa, Mungu anathibitisha illa ibtigaa ridwanillahi, unapolifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu anachukua kwa nia yako, unanifanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na ujira wako utaupata. Ndio maana akasema kama khair utakayoifanya falani yukfaruhu, Mungu hatakukanusha hata siku moja, hata kama nyinyi mtasema mtapata thawabu nini, lakini Mungu atatupa thawabu alhamdulillah. Na tunaona sie makamu wetu ulioko na Mungu anapotufanyia, tunaona katika namna mbalimbali, katika roho ya tusali hata tunaona tunakutana na Mtume. Mimi nakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tisiri na Mtume sampa mkono, akanipa mkono, akaniachia nikabusu nilipotaka, halafu kisha nikaenda na msafara wake, halafu baadaye akanifanya ijaza kabisa nisingekutana na Mtume kabisa kama ninafanya maulidi kama nilivija. Tuendelee na mbele bwana. Haya, ipata naacha tuende kidogo kidogo, tuchukue moja moja. Haya jamani, tutulie tutulie. Kama maji maulidi ni mpotovu, basi singewezekana. Kwa hivyo kwanza hapo hiyo kwa hivyo si masana fi Islam sunnatul hasana, nadhani kwa ujumla zile hoja zako umezizungumza. Sasa ni tutulie jamani, tumsikilize. Kwa hivyo ingekuwa maulidi ni upotovu, isingewezekana haya yote neema tulizonazo za kidini, isingewezekana. Isingewezekana kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haiwezekani, hakuna anayeweza kujimitini sana Mtume. Na ijaza nikamuomba ijaza mwisho na sallallahu alaihi wasallam akanipa ijaza, soma aya kadhaa za Qur'ani ndani ya msafu kila siku, soma alhamdulillah, na mimi nazisoma kama alivyonipa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingewezekana na mimi msomaji maulidi, na ipataje? Kwa sababu ya kumtukuza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya unataka ndugu yangu uyafahamu, ndio maana mko nyuma sana, mnabaki nyuma na mnapoteza watu, mnafarakanisha watu. Maulidi yamekuja kuwaunganisha watu, firqa inalaaniwa katika Uislamu. Maulidi wa shamba na mjini wamekuwa ndugu, wanapendana maulidi. Sasa tunayefanya maulidi pale, Mungu asema illa ibtigaa ridwanillahi, ila wale wenye kufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Na maulidi tunayafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Je, maulidi sasa kilichokuwa kasoro pale kitu gani? Ni kule kukusanyika ndo tatizo au nini? Maana tunatafuta, nimekuwa nikimsikiliza kwa makini, anachopinga ni nini? Anachopinga inaonekana si kusoma haya mambo aliyokuwa kayataja, si kusoma Qur'an, si kusoma dua, si kusoma kasida, si kusoma milango ya maulidi. Inaonyesha haya sio anayopinga yeye. Anayopinga yeye ni ule mkusanyiko, kule kukusanyika tu akawa pamoja Waislamu, hili linampa taabu.
hata haya madarasa tunayafanya sisi, mtume alikusanya darasa, alika darasa baada ya salati al-maghribi, mtume alika darasa baada ya salati al-maghribi. Nyi mnafanya bid'a kama hivyo, ndio hivyo mnaposema nyie, basi nyie wenyewe mbona mnayotenda katika kanzu zenu shekhe? Kwa hivyo haya mwenendo mnaokwenda mmeacha njia. Sasa basi Mwenyezi Mungu amemsema sisi kwa nini tunasoma maudhi. Sasa naanza pointi zangu mimi, hata andika vizuri shekhe, kama takalamu. Kwanza na mimi natoka kwenda kwenye Qur'an, mimi natembea kwenye Qur'an kama nilivyokuambia, mengine yatakuja juu yake. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia wa innaka la'ala khuluqin 'adhim, anasifiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama bwana mtume, hakika wewe una tabia njema zilizokuwa, yani tabia tukufu, khuluqin 'adhim, una tabia tukufu mno. Na huyu mtume huyu mwenye tabia tukufu, Mungu amemsema na Qur'ani kwamba yeye ni uswa, ni mfano mzuri. Anakusudia nini sasa? Kamsifu ana tabia tukufu, alafu kasema yeye ni uswatun hasana. Kama nakwenda mbio naambia ni mabana ili mpate kufahamu. Maana yake mimi mbali. Unaona mimi nafundisha chuo kikuu, kama speed kilopo kubwa naambia ni punguza ili wale mabana waweze kufahamu kule. Uswatun hasana, yeye mtume ni uswa. Halafu ana innaka la'ala khuluqin 'adhim, halafu huko akasema wa rafa'na laka dhikra. Nataka aya tatu hizi uzunguke hapa, uzipige mstari, uzipige kamba hapa sasa. Wa rafa'na laka dhikra, tutautukuza, tutukuzwa utaji wake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Umetukuzwa utaji wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kutajika mtume, ndio maana kitaja tu Muhammad Allahumma salli wa sallim alayhi. Mungu ametukuza utaji wake. Sasa kwa nini tukusanyika kwenye maulidi? Kwa sababu ya kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu kamjaalia mtume Muhammad tabia zake zote kwa ni nzuri sana. Halafu akatwambia kwamba yeye ni mfano. Tunakusanyika kwenda kusoma tabia za mtume ili tupate kuzifuata. Aliposema Mwenyezi Mungu mtume sallallahu alaihi wasallam ana tabia njema, akatwambia huyu ni mfano, maanake sisi tusome tabia za mtume na tumfuate. Kwa hivyo maulidi ni darasa la kusoma tabia za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndilo hilo kubwa kubwa. Hata tunakusanyika pale ni kusoma, ndio maana milango ile inasoma wa kana sallallahu alaihi wasallam shadid alhaya wa tawadhu. Ila itana sitaki kusoma maulidi hapa, maana kwa hiyo unataka atajazibika. Tabia za mtume zinasomwa, wazijua Waislamu wapate kuzifuata. Inawezekana wewe Muislamu, Mungu kasema huyu Muhammad ana tabia njema, huyu Muhammad ni mfano mzuri, manake anakusudia mtume Mwenyezi Mungu tumsome huyu Muhammad. Inawezekana wewe uliye Muislamu ukute watu wamekusanyika kumsoma Muhammad, useme hii bid'a wakoje wewe shekhe? Unastajabu? Ala vipi sasa, Mungu nini faida, nini maana Mungu kumsifu mtume akasema ana tabia njema huyu kijana, akasema huyu ni mfano kwenu? Manake tumsome, tumsome kwa hali zote. Unaweza ukaka darasa ukasoma sira kwa namna yake, ukaika darasa watu watatu wanne wakasoma. Kwa hivyo kwa namna yote mtakavyokaa mkasoma sira ya mtume ni sawa, mnatekeleza amri zilizokuwemo ndani ya aya hizi za Mwenyezi Mungu mlizozisoma. Hii ndiyo maana tunasoma maulidi. Yale kwanza ni zile mbwembwe tu, kwanza tunasoma tajwidi kidogo tuone raha, tusikilize Qur'ani, tunyamaza tusikilize zile mbwembwe sasa. Lakini lilo kusudiwa tunalokwenda pale ni kusoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hili kuna shekhe wako anakufundisha kama hilo silo, maskini, nasikitika kwamba Muislamu anathubutu kusema leo akakataza watu wasisome sira ya mtume. Sasa hata kama wewe una staili yako nyingine, staili hapa ziko nyingi, sisi tumepoa akili binadamu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu pana. Unaweza ukasomesha kwa namna hii sira, ukaenda kwa namna hii sira, kwa namna hii sira. Mnaweza mkakusanyika watano, mnaweza mkakusa elfu tano, sawa sawa. Qalu khaira, yote ni kheri, mnasoma sira za mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni lengo la kwanza, na hilo tunalifanya illa btighaa ridwanillah. Nasema ile maneno ya Qur'ani bwana, tunafanya si chochote ila kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si kwa jingine lolote ila kutafuta radhi za Mungu aliyetuumba subhanahu wa ta'ala. Basi ndio tunakwenda pale, hatuendi kwa lengo jingine, si
hatuendei wali, sisi ndo tunatoa wali wengine, na kila mmoja anahamu naye achangie. Jamani, mimi hamjaniambia watu wanakimbilia achangie ili nini? Eh, kuifanya ile hafla iwe nzuri zaidi. Sasa mkifanya darasa mnasoma sira ya Mtume, mtu akatoa sadaka mkatoa mkachukua keki mkala, haya pameingia haramu hapo? Haiwi bwana bilingani eh, na nyama zikawa halali, lakini ukizipika mchuzi mchuzi ukawa haramu. Mpata watu sindo hoja hiyo, tuletee hoja. Nakwambia ili ulete hoja, hoja itakayozungumza haya ninayokuambia mie, usibabaike. Lakini haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, kama umeshamaliza kuandika, kama nisita kidogo nitasita, hamna neno, utapoteza muda wangu kidogo, lakini uandike shahalam. Mungu amesema ndani ya Qur'an, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونهم مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم كشان إليها. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Wamefanikiwa. Yaani falladhina amanu bi Muhammad wa azzara Muhammad wa nasara Muhammad wa tabau an-nura alladhi unzila ma'a Muhammadin ulaika humul muflihun. Wale wenye kumwamini Mtume Muhammad, wale wenye kukusanyika kwa kumtukuza Mtume Muhammad, wale wenye kukusanyika kwa kumnusuru Mtume Muhammad, واتبعوا النور الذي انزل مع محمد اولئك هم المفلحون. ويكفوت النور يعني قران يتلمسه pamoja na Muhammad, hao wamefaulu. Ndugu yangu, Mungu anasema wamefaulu, yeye anasema bid'atun dalala. Wewe uko wapi wewe na Qurani? Qurani kwanza, shekhe, hiyo tafsiri ya bid'a potofu, sio anazungumza Mungu ndani ya Qurani. Wale wenye kusanyika, tunakusanyika kwa kumtukuza Mtume Muhammad, na Mungu anasema wale wenye kusanyika kwa lengo hilo, ulaika humul muflihuna, sisi tumefanikiwa. Ndugu, sisi tumefanikiwa kijana, na alhamdulillah tunayaona mafanikio. Wallahi, Allahu akbar, Allahu akbar, sisemi mingine, tunayaona. Mungu mwenyewe anatuonesha kama tupo katika sirata almustaqim, wala hapana wasiwasi, wala hapana wasiwasi. Kwa namna mbalimbali kabisa. Ndio maana tunatumia hali zetu na mali zetu na kila kitu kwa ajili hiyo. Tunafikiri watu wanapenda pesa. Yeye mnapenda pesa, hata sisi kama hata zile ni ubahili. Labda kutoa pesa zile kwa watu keki na sambusa na sadaka, sisi alhamdulillah. Haya. Kama tatizo lako ni mkusanyiko, kama tatizo lako ni mkusanyiko, basi nasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ndo wa mwanzo aya 81, nadhani ngoja nihakikishe ile nambari surat al-Imran. Mwenyezi Mungu amesemaje surat al-Imran? Unasema ni sura fanywa na tuna wakati wa mtume na masahaba, nadhani ndio aya 81 bwana wangu. Anasema Mungu hivi, wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم؟ قالوا قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. من قال سماج قالوا لك هذا بات معنى يأكل. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين كمبكيني. من قال كمبشا anakumbusha Mungu na ya Qur'ani, kuna jambo lilifanyika huko nyuma kabla hatujaletwa duniani ya. Kuna jambo lilifanyika baada ya kushakuumbwa sisi, tukawa katika hali ya roho kwanza, bado hatujaletwa tukatiwa, na kabla pengine tena na pengine kabla hata kutiwa katika mgongo wa Nabii Adam, tukaanza kutoka kidogo kidogo mpaka sasa tunaendelea. Kama unaona katika kompyuta kuna kitu kinaitwa flash, kinaanza katika vitabu cha 500 katika kitu kidogo. Kwa hivyo sistajabu Mungu kutia roho zote za wanadamu wote tangu mwanzo mpaka mwisho, akatukusanya pale pamoja, akatia katika kijiflashi kidogo katika mgongo wa nabii Adam alayhi salam. Sasa kabla ya tukio hilo, Mungu anakumbusha yaliyotokea katika Qur'ani. Anasemaje? Wa akhadha Allahu mithaqa nabiyina, alipowachukulia ahadi mitume,
vipi? Lama ataitukum min kitabin wa hikma, mitume wote, wale wote ambao Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa utume, roho zao zimekusanywa katika hadhara moja, katika kongamano moja, katika mkutano mmoja. Mungu anawahatibia, anaambia mwenyekiti wa dakika tano, sitatosha hizo shamba na aya mbili tu au tatu hapo, eh, zile mbili alobakisha mwenzangu niongezee mimi. Walipokusanywa hizi roho zilipokusanywa na Mwenyezi Mungu, Mungu anasemaje? Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun, nasema mtakapokuja nikakupeni utume, nikakupeni kitabu, nikakupeni hikma, kisha kutakuja mtume nyuma yenu, musaddiqun lima ma'akum, atathibitisha yale yote mliokuwa nayo kabla yenu, yote mliokuwa mmefundisha atakuthibitisha, na mtume Muhammad kaja kuthibitisha yote, na nabii Musa, Isa nani yote kaja kuthibitisha. Wao wameambiwa kabisa kama atakuja. Sasa vipi itakapokuwa hivyo? La tu'minunna bihi, kwanza nataka mumwamini, mtamwamini huyo, sawa. Wala tansurunahu, kisha mtamnusuru huyo, sawa. Kala, Mungu akauliza, aakhradtum wa akhadtum ala dhalikum isri, mnakiri na mmechukua ahadi katika suala hilo? Kama nyote mtakuwa ni wenye kumwamini mtume Muhammad, hamtakuwa na kibri, nyote mnajikubalisha kama ni tu chini, mtume Muhammad ni juu kati yake, nyote mnajikubalisha hivyo. Wote wakakiri, qalu aqrarna, tunakubali ya akhi. Wote wakakiri pale, kisha Mungu akamwambia fashhadu, sasa shuhudieni Muhammad. Ndio maana katika arshi ya Mungu imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, lakini mtume alikuwa wengi, hajasema la ilaha illa Allah Adam rasulullah, la ilaha illa Allah Ibrahim rasulullah, la ilaha illa Allah Musa, kan moja tu Muhammadun rasulullah, wengine wote wamejikubalisha nyuma ya mtume Muhammad. Aya hii, aya Imran aya 81 inatufafanulia, wakawaambia fashhadu, wote wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo imeanza tangu mwanzo na mpaka mwisho wa dunia itakuwa hivyo, hiyo hiyo haijabadilika, na mitume wote, nabii Musa aisana. Kwa hivyo kwa kutekeleza ahdi hii waliompa Mungu, kila mmoja aliwaeleza watu wake kama kutakuja mtume huko. Ndio maana katika tarehe tunafundishwa kwamba wale Wayahudi walikuwa wanajua kama atakuja mtume kama hizi, kwa sababu gani? Wameiona katika vitabu vao vinatangulia. Ahadi hiyo alichukua mitume huko nyuma. Kwa hivyo na Mungu akasema wa ana ma'akum min ash-shahidin, na mimi nashuhudia kama Muhammad ni mjumbe wangu, mimi ni peke yake na Muhammad ni mjumbe wangu. Sasa huo ulikuwa mkusanyiko wa roho za mitume wote. Mkusanyiko huo hasa nini lilikuwa dhumuni lake? Nini underground? Nini basic objective ya ile nini mkusanyiko? Dhumuni lake lilikuwa moja tu basi, kumuadhimisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mkutano wa mwanzo wa kumtukuza mtume Muhammad, alifanya Mungu mwenyewe kama ilikuwa bila amwambieni Mungu. Kafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumtukuza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafanya mkutano Mungu, kakusanya roho zote za waja. Sisi tunafuata yale yamo ndani ya Qur'ani, shekhi. Yamo humo. Kama tatizo lenu ni mkusanyiko, Mwenyezi Mungu anaombea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil-ghadati wal-'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayati ad-dunya wala tuzi' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wa tab'a hawahu wa kana amruhu furta. Kaambiwa shada anayemalizia hiyo dakika moja unusu yangu iliyobaki, mwenyekiti kamwambia mtume, usijisubirishe nafsi yako na wale watakaokuta wanakusanyika kwa ajili ya kutaja mimi. Ina maana hilo jambo watu wamelibuni wenyewe. Akatoka mtume alipokwenda huko, naifupisha maelezo kidogo, mwenyekiti kanaambia dakika moja unusu. Akaenda pahala mtume, akakuta watu wamekusanyika. Safi sahihi Muslim anna sayyidana rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabi, kenda akakuta hao kundi la masahaba zake, akala akawauliza ma ajlasaku, kitu gani kilichokukusanyeni hapa? Wakajibu jalasna nadhkurullah ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana lilislami wa manna bihi alaina, tumekusanyika hapa kukumtaja Mungu na kumshukuru kwa yale ya Uislamu. Wa manna bihi ala, nini maana ya manna bihi alaina? Mungu anatumia na Qur'ani, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula yatlu alaihim, mpaka mwisho
imanna bi ala na kumtukuna ya Muhammad wa mkusanyiko wale masahaba kwa utukufu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafanya hivyo mabwana, yataendelea bwana eh. Sasa tukwenda na tutarudi tena. Naam. Ndugu Juma Faki, jitayarishe. Tunaanza. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu wa Islam, nimefurahi sana kupata uwanja huu na nitaomba kwenu nisimame, huwa ndio raha yangu. Kama nitachoka basi nitakuombeni nikae kitako, kwa sababu ninapozungumza huwa ninataka nionekane na kila anayo, ndio hamstaki watu kuwapa kazi ya kutungulia. Ndugu wa Islam, yote yaliyozungumzwa wallahi yalikuwa ni mawili pengine. Nasikitika kwamba kumbe bora tungalitia na mada bid'a, ikawa ni mada mustaqil inajitegemea, kwa sababu kumbe tatizo lote ninaloliona kumbe ni kwa sababu ya hili neno bid'a. Na ndio maana msemaji wangu, ndugu yangu, kijana wangu alipoanza kabisa anasema wao hawalitaki hili kwa sababu halikuwepo kwa mtume wala kwa masahaba wakati wake. Naomba arudie yeye na wengine katika kawaida zile za usuli, ni mambo gani, nakata nasema kofu, ni mambo gani ambayo sisi tunatakiwa Waislamu kufata kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa kufata kwa bwana mtume afaaluhu, vitendo vyake. Katenda, tunatakiwa tutende, na tukitenda hakuna tatizo. Hii huu ni uwanja mmoja katika nyanja tatu tulizopewa. Uwanja wa pili aqwaluhu, maneno yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, katika funga ya Ashura makafiri masahaba walimwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko hawa wenzetu, sasa kwa nini sisi tufunge sawa sawa na hawa? Bwana mtume akasema, basi mwaka utaofuata tutaanza kufunga 9, kwa hivyo tutafunga taswaa halafu utaingia na Ashura. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika, ametawafu. Kauli yake ipo haipo? Ipo. Kwa hivyo pale tunaifunga taswaha, tufungi, tunafunga. Kwa nini? Kwa sababu kauli ya mtume, alitenda hakutenda, bali alifanya nini? Alitamka. Jengine tunalotakiwa ikraru nabii sallallahu alaihi wasallam, kulikukiri kwake jambo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi
nimekuwa nikistaajabu wakati kijana wangu akijaribu kuzuia yale makombora ambayo alijua kwamba haya nitakutana nayo. Amejaribu kuyazuia ya. Usije ukatafsiri haya hii, usije ukatafsiri haya hii. Hapana. Njoo ututoe kosa katika kutafsiri. Usituzuie. Sisi tumekuachia fanya. Sisi tumeambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chetu. Au ndio kigezo chetu. Unajua maana ya kigezo? Kwamba Bwana Mtume hakufanya ovu, wewe hutakiwi ufanye ovu. Bwana Mtume katenda mema, unatakiwa wewe utende mema. Hapajawa na ulazima kwamba ni lazima awe amelitenda Mtume, utatoka katika zile nyanja za ifa. Ndiyo maana akaitaja na kuiwekea kikwazo ile ya samia Allahu liman hamida. Ile ni bida, hawezi kuikataa kwa sababu bida ni lile ambalo hakulifanya Mtume, unalianzisha wewe. Maana neno bida ni kuanzisha, ndio maana yake. Kwanza ni kuondoeni wenzangu wengine. Unapozungumza bida, maana yake hili umelianza. Ndio ile aya aliyozungumza ndugu yangu akasema, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, ma kunta bid'an minar rusuli, wewe si wa mwanzo katika mitume, wameshatangulia mitume kabla ya wewe. Tunakutana. Kwa hivyo neno bid'a maana yake ni mwanzo. Sasa hili neno samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, hili hakulifundisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali lilianzishwa na mtu mwingine, alilibuni yeye. Na alipomaliza kuswali tu faban, aliuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, manil qa'il, nani aliozungumza maneno yale? Watu kimya. Yes, mara mbili ya tatu watu wakusema, mtu wenyewe huyu kama nne anaweza akaletiwa hizo taarifa, bora mtu ajitokeze. Mie ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, nimewaona malaika wasiopungua 33, yabtadirunaha, wanalikimbilia neno hili, ayuhum yaktubuha awal, nani aliandike mwanzo. Hapa ina maana panafunzo mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuanzisha jambo mradi liwe zuri, na wakati huo Bwana Mtume akalikiri na yeye jambo hilo. Nipeni raha, sizungumzi kwa jazba. Sifa yangu moja kwamba ni mwalimu, na nimeanza kazi mpaka nimestaafu juzi, sisomeshi watu wasinifahamu. Na leo mtaona na nyie ushahidi huo. Suala ndo nikazungumza, tungeizungumza bida. Bida mabwana kadhaa, nitawaonyesha baadhi yao hapa, wameizungumza bida katika misingi. Kuna sherehe ya 40 Nawawi Alwasi. Katika sherehe hiyo nimeichukua hii hadithi iliyokuwa imezungumza na bwana pale, anasema kullu bid'atun dalala, ndio man ahadatha fi amrina hadha, ambayo wao wanasema ndio inawaongoza wasifanye. Sisi ndio hadithi hiyo hiyo inatuongoza tufanye. Ndo ile kauli tunayozungumza ufahamu. Hadithi hii inasema, man ahadatha fi amrina hadha ma laisa minhu, yeye anataka kuifanyia madoido. Hii haitaji wazi, ni sarihi hadithi. Anayeanzisha katika dini yetu hii ma laisa minhu, lisilokuwemo, fahuwa radun, hili neno ma laisa minhu
ndilo lililotuvua sisi. Tafahamiana? Anayeanzisha lisilokuwemo katika dini. Mashehe wanasema vipi? Mashehe wanaitafsiri hii hadithi, man ahadatha, huyu mwenye Nawawi anaitafsiri hivi, man ahadatha au man amila amalan laysa alayhi amruna, ndio fahuwa radun. Akasema man ahadatha bimaana ansha au akhtaraa min qibali nafsihi wa hawahu, amelianzisha hili jambo kutokana na yeye mwenyewe na matakwa yake. Si amelianzisha kwa sababu ya kutaka kwake na mapenzi yake. Fi dinina fi amrina ay fi dinina wa shar'ina alladhi irtadahu Allah lana, katika dini yetu na katika sharia yetu ambayo Mungu mwenyewe ndivyo anavyotaka, ameridhia hiyo dini. Na sasa mtu asianzishe vitu ovyo kwa matakwa yake, ma laisa minhu mimma yunafihi wa yunaqidhuhu, lile linalokataza linalokanya. Qur'ani inakanya, wewe ndio unalolifanya. Hili litatengua Qur'ani, ndilo ndo alivyotawalifasil mabwana. Au la yashhadu lahu shay'un min qawa'idihi wa adillatihi al'amma, au lisioane na kawaida za kidini au na sharia za kidini. Hili ulolibuni umelibuni kwa matakwa yako, ukilipeleka kwenye Qur'ani halikamati. Fahuwa radu, hilo atarejeshwa, ni sahihi alipata. Akasema tena huyu bwana, fa maana alhadith, maana ya hadithi, anna man ibtada'a fi dini bid'atan la yuwafiqu shar'a, ambaye ameanzisha neno katika dini halikukubaliana na sharia, fa ithmuha alayhi, madhambi yake atabeba yeye mwanzishaji, wa amaluhu, na amali yake hiyo mardudatun, mardudun, itakuwa haitakiwi, itarudishwa, atarudishwa nalo mwenyewe alayhi. Wa innahu yastahiqu al-wa'id, huyu atayeanzisha ameanzisha jambo ambalo halimu. Kwa hivyo maana ya bid'a walivyoitafsiri mabwana, kuna bid'a mbili, bid'atun lughatan, bid'a kwa lugha, na bid'atun shar'an, bid'a kisheria. Tafahamiana? Ukija kwa lugha bid'a, ma kana mukhtaran ala ghairi mithali sabiqin, lile lilobuniwa hakuna chochote chenye mfano wake nyuma. Aliposema bid'atun sharia, akasema ma uhdisa ala khilafi amri shari, lililoanzishwa likenda kinyume na dini. Hili ndio litaambiwa kwa nini ni bid'a. Na akatoa mfano shehe, kwa mfano kuna bwana mmoja mtoto wake alizini na mtu mwingine, akenda kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akenda akamwambia, ya Rasulullah, mwanangu amezini na mke wa fulani, mwanawe bado hajawahi kuoa, mwanangu amezini na mke wa fulani na amehukumiwa atandikwe bakra 100. Mimi nitamtolea fidia ngamia ya kondoo 100 na wachunga sijui na vitu gani, atatoa fidia yeye ili mwanawe asifanye nini, asikumbane na ile adhabu. Huyu anataka kufanya nini? Analeta bid'a inayokwenda kinyume na nini,
na Qur'ani na sharia ya Mwenyezi Mungu. Hapo Bwana Mtume akamwambia hawa ngamia wako 100 na hawa chunga na vingine unavyotaka kutoa, chukua mwenyewe, juu ya mwanao atandikwe Bakara na awekwe atengwe ahamishwe katika mji kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa sababu gani? Alikuwa analeta bid'a inayokwenda kinyume na tumekutana. Hai. Bai muda. Sasa bwana huyu Sheikh Yusuf Fattar bin Muhammad anasema hivi. Anasema nafsi ya ile bid'a kwanza ni kitu kilichokubalika ndani ya Qur'an. Bid'a imekubalika ndani ya Qur'an. Na ushahidi ni ile aya. Hebu nipe nifungulie ile aya. Ile suratul Hadid. Imekubalika ndani ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu akawalaumu walioiacha baada ya kuifanya. Suratul Hadid. Sio? Inasema hivi walaqad arsalna nuhan wa ibrahima waj'alna thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi isa ibn maryam wa atainahu al-injil kisha tukamfuatisha katika nyayo zao tukamfuatisha nani rusulina mjumbe wetu wa qaffayna bi isa ibn maryam tukamleta tukamfuatishia isa ibn maryam wa atainahu al-injil tukampa injil waj'alna fi qulubi alladhina tabauhu tukawajalia wale katika nyoyo za wale wanaomfuata nabi isa rafatan wa rahma upole na huruma wa rahabaniyata na uruhubani kama siyo wengine wanatafsiri utawa au nini utawa wa rahabaniyata nibtadauha na utawa wameubuni wenyewe ibtadauha wameuanzisha wao wa rahabaniyata ma katabnaha alaihim hatukuwafaradhishia sisi huu utawa illa ibtigha'a ridwanillah isipokuwa waliufanya kwa kutafuta radhi za nani za Allah. Jambo la kusikitisha anasema Mwenyezi Mungu famarauha haqqa riayatiha hawakutunza ipasavyo wanalaumiwa. Kwa nini? Wameanzisha jambo zuri lakini hawakulifanya nini, hawakulitekeleza. Sisi tumefahamiana jamani, hii ni moja. Bwana huyu anatuambia kwamba imekubalika hivyo. Halafu na neno ama ile hadithi kullu bid'atin dalala aliyoizungumza bwana. Alisema hivi, anasema hivi shekhe, fa huwa fi qabilil am al-khas. Hii inatajwa wote lakini wakikusudiwa kikundi. Na kwa maana hiyo akasema faqad qala al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu, Imam Nawawi amesema hadha amun mahsusun wal muradu bihi al-muhdathat allati laysa fi shar'i. Hii ni amu uenevu uliokusudiwa kitu fulani, na kwamba ama lile ambalo katika sharia linakubalika wa makana lahu aslun ama lile lenye asli katika sharia minashari yadullu alayhi inayofahamisha hilo jambo falaisa bibid'atin shar'an ilo si bid'a la kisharia. Nadhani nimekwambieni bid'a ya kisharia kuna bid'a ya kilugha na bid'a ya sharia. Labda nikufahamisheni tena zaidi. Kwa mfano kuna neno maneno ya kidini haya, kuna ya kilugha na ya kisharia. Kwa mfano dakika moja nimekutaja dakika moja muda ule subhanallah sijafika mahala
al-mawsu'atu al-yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Ndio jina la kitabu hilo. Eh jamani? Al-mawsu'atu al-yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Sawa? Hai. Sasa jamani, mmenitoa kwenye utamu. Sasa tunapozungumza masuala ya bida, sasa maulidi, nadhani ndugu yangu alichukua vile kabla hujamtaja Juma. Mimi jina langu Juma, eh? Hivyo jamani, kama itakatwa mkono wangu, mguu ukawekwa kule, ukaulizwa nani, utasemaje? Wa Juma, mkono wa Juma. Ah, hai. Tumewasikiliza mashehe wetu, na kwa kweli tazameni namna tulivyoswali jamaa kwa pamoja. Akija mtu yoyote, nani ataelewa kwamba hapa kuna huku, kuna huku? Kwa sababu zile nguzo zetu, zile akida zetu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iko pale pale, hakuna huyu, hakuna huyu, na ndio muhimu. Hizi furui ambazo zinazotushughulisha, huyu anataka hichi, huyu hataki hichi, nadhani wakati mwingine tukiziendeleza sana, basi itatutoa nje. Lakini tazama namna tulivyoswali pamoja, tumekaa pamoja, tumetulizana. Mashekhe wamesema, mashekhe wamesema, mashallah. Sisi tusiokuwa na kitu tumepata huku, tumepata tumeingiza, na huku tumepata tumeingiza, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee na utulivu huu mpaka tumalize. Hakuna mshindi, maana kwamba kashinda fulani. Katika dini hakuna swala la ushindi kwamba fulani nimemshinda. La, tunaongeza maarifa, maana kusoma ni kuongeza maarifa. Kwa hivyo huu utulivu tulionao, inshallah Mwenyezi Mungu abakishie hivi hivi. Tusiwe na jaziba kwa wasemaji, tusiwe na jaziba kwa wasikilizaji, inshallah. Lakini kama mnavyoona kwamba muda unatukimbia sana, kuna watu wamefunga, wanataka kwenda kufuturu mjini. Kwa hiyo tuna dakika 40 hazizidi. 40 tu. Sasa sijui tuzifanyeje. Wale wasemaji wale wajue kwamba tuna dakika 40, pengine kutakuwa na vipasho vipasho. Lakini lengo letu kuu kama tulivyozungumza, kupeana taaluma, si jazba, si matusi. Wallahi Mwenyezi Mungu tumeshuhudia namna tulivyokaa pamoja, tumerukuka pamoja, tumesujudi kwa pamoja. Na hii ndio misingi, na inshallah Mungu atuwezeshe hivyo. Kwa hivyo tunaomba mwenyekiti. Muda. Kwa tunazigawa. Tunazigawa. 10 mara mbili. Eh? Tunazungumza 10 alafu ya 10 wao. 10 tena alafu 10 wao. Naam. Dakika 10 anazungumza, anatoka huko dakika 10. Aisha rukba. Haya jamani, hadhira. Mwenye gari, kudai mwenye gari. Kwa hivyo kuna dakika 20 za upande huu na dakika 20 za upande huu. Sasa inategemea watakavyojigawa wenyewe. Kwa hivyo mnapendekeza vipi? Sikiliza. Mnapendekeza vipi? Hizi dakika 20 zetu. Naam. 10 kule, 10 huku. Inshallah. Yaani siku 20 kwa pamoja. Tumefahamiana Mwalimu Mbwa Simoni? Ah, yupo. Watazungumza dakika 10, alafu tunakupeni nyie dakika 10, tunazirejesha kule dakika 10, tunarejesha huku dakika 10, tunaileta kwenye meza kuu, tunafunga. Inshallah. Mwenye gari nyeusi atoke nje, tuna haja naye kidogo. Yunda. Naam, taarifa leti. Bali Muhammad. Naomba na nauomba na ukumbi. Bali Masjid akachukua. Naomba na nauomba na ukumbi.
dakika kumi kama moto wa kuti mara ninayayuka. Naona ule utaratibu wa mwanzo 20-20 ingekuwa afadhali. Sisi naomba hivyo kwa 10-10. Ah, hamtaki tena sina la kufanya. Nimeomba. Kuna 20 mtaanza kwa. Haya sasa. Haya yama, naam. Haya haya. Mwalimu Juma. Nisikilize, mwenyekiti hapa sasa hivi. Kiti kinatoa dakika 10 huku, dakika 10 huku, inarejesha huku 10, inaleta huku 10. Haya, kwa hivyo tunaanza jamani, tunaomba utulivu, ukimya, nidhamu inshallah. Mwenye gari Hyundai nyeusi anahitajiwa nje huko. Tunaanza. Sheikh Tayari, tafadhali. Barakallahu fiik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Islam, alhamdulillah kama tulivyosikia katika mjadala wetu huu wa khairi, hoja zilizoletwa kutoka pande zote mbili, alhamdulillah tumejitahidi kutanguliza hoja zetu. Kwa nini sisi tunasema kwamba al-ihtifalat bil maulid an-nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba hizi ihtifalati ni bid'a? Kwa nini tunasema hivyo? Tumetoa hoja juu ya swala hilo, na upande wa pili ukajaribu kuzipinga hoja zetu, pamoja na kwamba upingaji wao kwa upande wao haukuweza kuvunja hoja tulizozisimamisha, na huo ndio ukweli, lakini wao maneno yalikithiri kuwa mengi, na kwa bahati mbaya baadhi ya maneno yamekuwa si mazuri, yani ni maneno ya yale ya kinyaa ambayo ilikuwa sisi tumetahadharisha hapo mwanzo, kama kusema huu puuzi au fahamu zao ndogo, wengine wamefeli, vijana hawa hawajasoma vizuri, sijui na mingine mtabaki nyuma sana, sijui kuna tatizo la ubakhili, vitu kama hivyo, maneno ambayo mimi sioni kwamba yana mahali, yana nafasi katika kusababisha hoja, bali ni katika maneno ya kuamsha hisia ili sisi tuchemke, tuanze kuwalipizia matusi wazee wetu, watu wazima kama wale ambao wengine waweza kutuzaa. Sisi hatuna ukosefu wa adabu kiasi hicho cha wao sisi kuwajibu wao matusi inshallah, na bado tutaendelea na msimamo wetu huo huo wa kutujibu matusi. Sisi tutajibu hoja inshallah. Nikianza na msemaji wa kwanza, shekhe wangu pale, Sheikh Dedes amekuja mashaallah na mfumo mpya katika kujibu hoja ambazo mimi nimezitoa katika aliyozungumza. Katika maelezo yake anadai kwamba bid'a, ili iwe bid'a, bid'a ni ile ambayo haikuandikwa katika Qur'ani, akatoa aya katika suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ambayo yeye alisoma sawa sawa, lakini msomaji wa pili alisoma makosa, qul kunta min bid'an min ar-rusul, qul ma kunta bid'an min ar-rusul wa hadha khata fi al-Qur'an, nahani makosa katika Qur'ani. Lakini nazungumza kwamba msemaji wa kwanza akatoa ushahidi wa aya katika suratul Ahqaf, kadhalika akatoa ushahidi wa aya katika suratul Hadid kwamba bid'a, sharti iwe bid'a ni iwe ni kwamba haikuandikwa katika Qur'an. Akaitaja aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa bitigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hiyo kwa aya hii akatafsiri kwamba bid'a ni sharti iwe imeandikwa ndani ya Qur'ani, kwamba hiyo, kwamba iwe haikuandikwa au imeandikwa ndani ya Qur'ani, na kama haikuandikwa kuja nisome kwa nasi yale maneno ambayo yeye alikuwa ameyatamka. Kwa hiyo kitu ambacho hakijaandikwa katika Qur'ani, hicho kitakuwa ndicho ndio bid'a. Haya ni maelezo ambayo yametoka kwa upande wa ndugu zetu. Pamoja na kwamba msemaji wa pili akathibitisha kwamba kuna bid'a mbili, bid'a katika lugha na bid'a katika sheria. Na sisi tuwaambia ni kweli haya maneno yatakikana yahaririwe vizuri kielimu, na sio
kupupia maneno ambayo kuzungumza kitu ambacho huja kifahamu. Bid'a, tunaposema bid'a, kuna bid'a lughawiya. Kama vile tunaposema neno as-sala, kuna as-sala bi maana lugha. Lughatan, na kuna as-sala shar'an. Ukisema neno sala katika lugha maana yake ni mutlaqud du'a, ni maombi. Lakini ukitamka as-sala shar'an, inafahamika kwamba swala kisheria maana yake ni nini? Nayo ni ibada maalumu ambayo inafunguliwa kwa takbiri na kuhitimishwa kwa salamu. Ina shuruti zake na nguzo zake na vitanguzi vyake. Kwa hiyo ukisema bid'a katika lugha, ni kweli bid'a katika lugha ni kila kitu kipya. Hilo ni jambo ambalo halina matatizo ndani yake. Ama bid'a ya kisheria ni jambo lolote ambalo limeanzishwa ndani ya dini ya Kiislamu, eh? Na jambo hilo halikufundishwa. Mimi nimetumia lugha halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikusema hakulifanya. Hii lugha hii naomba isazishwe, kwa sababu ndugu zangu naona wamezunguka sana hapo na wakasema sio kila ambalo hakulifanya Mtume bwana. Mimi nasema halikufundishwa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka ifahamike kwamba ima itakuwa ni kauli, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ima ni vitendo. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lile lililotendwa mbele yake na yeye akalikubali. Na hii si bid'a kama alivyozungumza mzee wangu pale kwamba samiallahu liman hamida ni bid'a. Hili si kweli, kwa sababu hili ni sunnatun taqririyatun. Nirejea vitabu vya usul na vitabu vya mustalahul hadith vinabainisha kwamba kuna sunna inaitwa sunnatun taqririya, na hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyesema kwamba sunnatun taqririya ni bid'atun hasana. Na kama ipo, tunaomba ushahidi uhudhurishwe hapa mbele, hatutaki maneno matupu. Kisha ndugu yetu msemaji wa kwanza anasema maulidi ni kheri, akataja baadhi ya mambo pale ambayo mimi niliyataja. Na kila jambo la kheri, maadamu ni kheri yatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kheri hiyo itakubalika. Innamal a'malu binniyati, akatoa ushahidi wa hadithi hiyo. Kisha pia akaitaja aya kul ma anzala rabbukum qalu khaira. Kwa hiyo maadamu ni kheri itakubalika. Mimi nataka kumsomea maneno ya mwana wa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah bin Mas'ud, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man arada an yaqra al-Qur'ana ghadan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ibn ummi abd. Anayetaka kuisoma Qur'ani mbichi mbichi safi kama ilivyoteremshwa, basi na asome kwa kisomo cha mtoto wa mama Abdi, ambaye ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hili la kufuata ufahamu na maelezo ya maswahaba limetajwa kwenye Qur'ani. Kwa sababu kutokana na dakika 10 sitaweza kuzitaja aya zote, rejea aya 100 ya surati Tauba, rejea aya 115 ya suratu Nisa. Uone namna kwamba ni lazima sisi tufuate mwenendo wa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar, kisha wakasifi walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Kwa lazima tufuate ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema nini mtu huyu? Huyu bwana pana kisa amekitaja al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad Abdullah bin Abdurrahman bin Bahram ad-Darimi, aliyefariki mwaka 255 katika musnad yake. Anasema hadithi nambari 210 inasimuliwa kutoka kwa Amri bin Salama kwamba amesema siku moja watu walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Abdullah bin Mas'udi wakimsubiri atoke kwa ajili ya salati al-fajri. Mara akaja Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, Abu Musa akawauliza, huyu bwana bado hajatoka? Akaambiwa bado, akasubiri. Alipotoka Abdullah bin Mas'udi baada ya salam na kalam, akamwambia mimi nimeona leo jambo la munkari msikitini. Jambo gani hilo? Lakini anasema naliona kama jambo la kheri. Jambo gani hilo? Akasema nimewaona watu wamekusanyika msikitini vikundi vikundi, wakiwa na wakiwa wana mawe, wanahesabia dhikri yao, wanahesabu tahlili, wanasema msabihini subihullah 100 mara, msabihini Allah mara 100, wanasema subhanallah subhanallah subhanallah, kabbirullah 100 mara, الله أكبر الله أكبر مرة 100, لا تهلل الله 100 مرة, لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoelezwa habari ile, wakaondoka pale wakaenda msikitini, walipofika
kitu cha kwanza alichowaambia, akawaambia ya ummata Muhammadin, ewe umma wa Muhammadi, ma asra'a halakatakum, haraka iliyoje kuangamia kwenu. Ikaendelea wale watu wakasema, ah ya Abu Abdurrahman, ma aradna ila alkhair, ewe Abu Abdurrahman, atukusudia ilkhair. Akawaambia wa kam min muridin lilkhairin lan yusibahu, watu wangapi watafuta khairi lakini katu hawatoipata. Wakaamrishwa watolewe msikitini. Al-Imamu Abdurrazzaq As-Sanani ameleleza, na hili pia vile vile limeelezwa katika Musnad Darimi. Sasa hawa watu walikaa wanacheza bao au karata au nini, lakini kwa sababu wamefanya jambo ambalo silo katika utaratibu uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakakatazwa, kwa sababu mtindo waliouleta ni kinyume na ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanafanya dhikri katika mtindo wa bid'a. Kwa hiyo si kila anayekusudia kheri tu basi atakubalika. Kauli nyingine aliyoitaja ni kuhusu Qur'ani, akasema kwamba sisi tunataka Qur'ani tu. Hii ni kauli, naomba aitazame vizuri. Kama mimi sijamnukuu sawa sawa ndio nimekosea, lakini ni kauli ndani yake ina khata tena bayin, makosa ya wazi kabisa ambayo yeye hawezi kuyaruka. Tutamhoji baadhi ya masala, vipi ataipokea dini hii bila kutazama sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo si kauli ya sawa sawa, kwa sababu hatuna wakati wa kuweza kuelezea, lakini kauli aliyotoa Sheikh Dedes ni kauli ya hatari, tunamwomba aitazame tena upya. Barakallahu fikum, inshallah. Utulivu jamani, tunaomba upande huu zaidi. Tunaona tusikilize hoja, zinataka kujibiwa hoja, kwa hivyo tuwe makini. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, natumai wengi wananisubiri niseme, lakini sitosema kwa sababu sijui kusema kama yalokusha semwa, ila tutazame neno uzazi, mazazi, ikiwa ya Mtume, ikiwa ya mwingine, vipi Qur'ani imetuongoza. Mazazi yametajwa si ya Mtume katika Qur'ani, lakini yametajwa mazazi ya kila mtu katika Qur'ani. Sisi pia tumetajwa mazazi yetu mpaka tukafika ulimwenguni, lakini watu watukufu wametajwa mazazi yao ndani ya Qur'ani. Mesto kwenda kwenye kitabu wala akwali, kwa sababu dakika kumi haziwezi kuchukua yote. Tukifungua surat Ali Imran, anatuambia mama wa Maryam, ifqalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wadhatha, sijui utasemaje hapa, falamma wadhatha, na falamma wadhatha qalat inni wadhatuha untha rabbi inni wadhatuha untha qala falamma wadhat qalat سورة آل عمران. آل عمران منزو منزو. إني وضعتها أنثى. الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قالت يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه. kwa uono alouona katika mazazi na ulezi, kwa sababu mtoto alipelekwa katika wanazuoni Zakaria na maulamai, kwa sababu baba yao alikuwa tayari ameshakufa. Imran alikuwa amekufa alipozaliwa Maryam. هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة فتقبل مني إنك أنت السميع الدعاء.
hapo fanadatu malaikatu qaimu yusalli fi mihrab. Aya zipo za mazazi, mimi nataja hizi aya za mazazi, ikiwa ya mtume ikiwa si ya mtume. Kwa hivyo mazazi hatuwezi kuyakanusha kuyataja. Tukiondoka hapo tunakuja surat Maryam. Baada Zakaria kuweza kurahbika na mtoto huyu, kafa ya insada dhikru rahmati rabbika abadahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wa ana al'azmu minni wa ishtala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imra'ati aqira wa qad balaghtu min al-kibri antiya qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya ya yahya khudhil kitaba biquwwati وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا نهابو هابو نزلي وعيسى واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته inachukuliwa mimba inatajwa ndani ya Qur'an. Fantabadhat bihi makanan qasiya fajaa al-makhadhu ila jidhi an-nakhlat qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min ta'tiha alla ta'zani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jidhi an-nakhlati tusaqita alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri 'aynan fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhattu lir-rahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya fa tabihi qauma tahmilu. Yote ni mazazi yanatajwa na malezi. Qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni 'abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. مزازي يابو هابو علفنا موسى عليه الصلاه والسلام انا كومبوشوا وقتي هو انا بيوتومه ولقد مننا عليك مره اخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذي فيه في التابوت فاقذي فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على ما يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. هيا نمزازي يلو تاج واندني قرآني ولا سيمتم محمد صلى الله عليه وسلم نانيني متجوى مزازيينو ناميمي متجوى مزازيانو. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظامة فكسونا العظام لحمة ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. هذه آية زيبو زينتاجي مزازي. كويبو نونو يكوتاجي مزازي نونو هبانو حرامو kwa zazi lolote kutaja ile tarehe ukafahamisha watu namna ikiwa kwa mtume Muhammad ni ikiwa kwa wengine
na ikawa halifai, basi itabidi tuseme aya hizi hazifai kwa sababu zinataja mazazi. Na haiwezekani hivyo, lazima tuseme zinafaa. Iliyobaki ni kuzijua maana yake, kwa sababu mna ibra ndani yake, mna mazingatio ndani yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataja mazazi. Tuje, mtume hakusifiwa kwa mjumuiko kama hivi, lakini mtume amesifiwa na Hassan ibn Thabit, ndio aliyokuwa mshairi wa mtume. Sijui kitabu gani, msiniulize vitabu, mimi nasema sisemi kitabu. Sisemi kitabu kwa sababu muda dakika 10. Hassan ibn Thabit anamsifu mtume, anasema na mbele ya mtume katika mazazi yake na utaratibu zake alizonazo, anasema anasema ushairi aliotanga Hassan ibn Thabit, ahsanu minka ma lam tara qattu ayn wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Si anasifiwa mtume hapa? Anaambiwa mazazi yake na ukuaji wake na hali aliyokuwa. Lau ingelikuwa hivi, mtume angeweza kusema hilo usiseme, kwa sababu kuna watu watakuja kufuata kama wewe Hassan kunisifu mimi. Lakini kamwachia Hassan, akawa anamsomea mashairi ya sifa za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama lililokuwa silo, Qur'ani imetufahamisha, mwenzangu nyuma amesema katika surati al-Mumtahina, قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه. ياشي ديكتانو نعم بديكتانو aya dakika 5 alikuwa sita tuongeza dakika 5 maliza dakika 5 basi jamani tutulie ngoja tutulie kwanza. La msingi kupata taaluma jamani, eh, la msingi kupata taaluma, akili yako itajaji. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبي لأستغفرن لك. يا لوك واتسيافاني تمامبي ولكن مفانو يا نيوم تنويزة تكشفوها تكويزة كيفاني يا كازي. أما nimeomba dakika 5 kwa sababu shekhe hili haiko kwenye maulid hii. Shekhe aliposema kamuona mtume, wengi walishangaa. Mimi siwezi kuthibitisha kama kamuona au hakumuona, lakini je, dalili ya kumuona ipo? Tutizame dalili, sio tucheke tu. Tutizame dalili. Mtume kasema mpaka atapokufa nini atatokea. Nimesoma darasani, ukiniambia mko katika kitabu gani sijui. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shayatin la yatamathalu bi. Atakayeniona katika usingizi wake, huyo kaniona kweli kweli. Sasa kwa nini tukatai? Na yeye mwenyewe ndo alotuambia anajijua mwenyewe kama kamuona hakumuona. Watu wengi walishangaa, anilisikia zimetajwa. Kwa nini kasa shekhe kamuona mtume? Kathibitisha hivyo, man raani fil manami faqad raani haqqan. Atakayeniona mimi hali nishakufa akaniota ndani ya usingizi wake, huyo kathibitisha kwamba kaniona kweli. Tena wanasema kwani kasema mwenyewe ndo alomwesi kumuona na usingizi wake tuko hatuko pamoja, kama nikamthibitisha kweli shekhe muone kamuona yeye mwenyewe. Sasa kathibitisha kwa kamuona, kwa nini tukatae? Hili si la kukataa, kwa sababu dalili ya kuweza kwamba kumuona mtume ipo. Na wewe unaweza kusema nimemuona, lakini wewe umemuona kweli? Wewe umemuona kweli? Na kama utamuona akakwambia mimi ni mtume Muhammad,
kubali kwamba kweli umemwona Mtume Muhammad. Fa inna shayatina la yatazayyalu bi au ya, la yatamathalu bi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sisemi kwamba anahudhuria, lakini Mtume zimeonesha dalili kwamba yuko uhai wa kuelewa yanotendeka. Anasema wakati huo utakaokuja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Kwa hivyo inaweza kuwa haya dofanya anamfikia, kwa sababu kasema watakaokuja watafanya haya na mimi nitayaitikia. Hakuna hata mmoja atakayenitolea salamu wakati mimi nimeshakufa, ila Mwenyezi Mungu atanirejeshea roho yangu na mimi nimrejeshee salamu. Na hadithi hii sikuwezi kuambia iko wapi kwa sababu sikujitayarisha hivyo, lakini ni sahihi, kwa sababu hata redio ya Saudia wanahitaji hadithi hii. Ndio, naweza kusema huko nje ya mada. Naweza kusema hivyo. Katika mawaidha yao wanahitaja, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Kwa hivyo salamu zetu tunazompelekea Mtume anazirejesha kwetu bila sisi kujua. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, bado dakika sekunde zake zimebakia. Kama zimebaki tutazitumia sisi shekhe. Zimebaki sekunde 30, utaweza kuzungumza? 30 huwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba watu watulie, tunaomba watu watulie, wasikilize hoja. Tunaomba dakika zetu tano hizo walizozungumza Shamisi zetu zimalizie mwisho. Niombe tu ikiwezekana, ikiwezekana tuzungumze kwa muda. Ruhusiwa kusema? Ndio. Ndio, 15. Alafu amalize dakika 10. Itabidi amalize 10. Ah. Ah. Jamani, tunampa dakika 10. Alafu na huku zinamalizwa 10. Alafu huku zinamalizwa 5. Jamani, tutulie. 10 10 wanamaliza. Ile 5 sema umempa. Kwa hivyo haina neno. Sheikh, uko tayari? Kwa nini tukubali? Sisi 5 15 tunasema ile aliomba. Haina kabisa. Sisi tuombe. Tutakapomaliza tuombe takatifu. Naomba tukubali. Naanza Sheikh. Ah, tayari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika Uislamu mliohudhuria kwenye mjadala huu, nataka kuwathibitishia na kuwaambia kwamba bado sisi hoja zetu walillahi alhamdu zinazotufanya tuseme kwamba maulidi ni bid'a dhalala bado ziko pale pale, na ndugu zetu barakallahu fihim wameshindwa kuzivunja hoja zetu. Sheikh wangu Sheikh Khamis Abdul Hamidi alipokuja kuzungumza amejitahidi kuzisoma aya nyingi sana katika sura mbalimbali kama suratu Ali Imran, suratu Al-Qasas na sura nyinginezo, suratu Maryam, kuthibitisha kwamba watu wazaliwa. Na sisi hoja yetu haiko katika masala watu wazaliwa au hawazaliwi, au kuelezea mazazi kwamba fulani kazaliwa hivi fulani kazaliwa. Sio hoja yetu. Hoja yetu sisi ni kuthibitisha, je, ihtifalu bil maulid an-nabawi ni jambo liko katika sheria, limefunzwa au limefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
au ni jambo lililozushwa? Maana sisi tunao historia kwamba jambo hili watu wa kwanza waliolizusha ni mashia wa kifatimia kule nchini Misri, al-Ubaidiyun, na wala si mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wao wanavyodai kwamba mtume alifanya hivi, Qur'ani si tu ilisema, si watu walikusanyika, si ilikuwa hivi. Haya ni maneno ambayo wanayatoa kuleta ushahidi ambao sio sawa sawa. Na katika, kabla sijagusa mingineyo, lakini nilikuwa nataka kuweka sawa yale yaliyozungumzwa na mzungumzaji wa kwanza katika aliyozungumza, kwa sababu kazungumza mengi. Kwanza katika aliyozungumza ambayo mimi nahisi kwa upande wangu ni makosa, na yeye kama atapata muda huo atajaribu kuweka sawa. Kwanza kuitafsiri aya wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, kwamba na kile alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokuja nacho, zikirudiwa recording watakuta jambo hili. Tafsiri yake atakum sio alichokuja nacho, kwa sababu kuna tofauti baina ata na ata. Ata bi maana jaa, ata amrullahi ay jaa amrullahi, na ata bi maana aata. Hapa tuwekana sawa tu, pamoja na kwamba ile taathira haiko kubwa sana, lakini tuwekana sawa. Tafsiri Qur'ani haifasiriwi kwa rai. Man qala fi al-Qur'an bi ra'yi falyatabawwa maqadahu min an-nar. Kadhalika katika maneno aliyozungumza, anasema sisi huu mfumo uliopangwa ndio ambao wamembabaisha kwamba yeye alomfanya asikubali. Sisi tunasema hizi hayat, hii mitindo iliyowekwa katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam na ku au kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuko kwenye kumswalia mtume na kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam, mitindo hii imezushwa, haikuwepo. Iwe mwasoma maulidi kwa kuanza Qur'ani au vitu vingine, kama mwenyewe anasema kwamba mwasoma Qur'ani kwa mbwembwe, ni mbwembwe tu. Qur'ani si mbwembwe, Qur'ani ni kitu adhimu, kikisongwa kina maana yake. Kwa hiyo anasema sisi tufungwa maulidi Qur'ani kama mbwembwe tu. Ili jambo kama wafanya kweli kwa mbwembwe, waangalie vizuri, kwa sababu hii ni dini, dini haina mbwembwe. Kisha akasema pia vile vile mtume sallallahu alaihi wasallam angesoma maulidi saa ngapi? Yeye ameshughulishwa na Makuraishi. Si kweli maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya ibada ngapi ambazo sisi mpaka leo wengine tushindwa kuzitekeleza ibada za mtume sallallahu alaihi wasallam? Na sio miaka yote ya mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa kupigana na makafiri. Makafiri waliporomoka katika mwaka wa 8 hijiria baada ya fathu Makkah, na ile jambo liko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajipanga dhidi ya watu wengine na futuhati islamia zinakwenda, na mtume anatekeleza ibada zake. Hakuna alichokiacha mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Hawezi kushindwa kuliasisi jambo la dini lenye kheri eti kwa sababu kashughulishwa na mtu fulani na mtu fulani. Hii ni dhana potofu ambayo haina nafasi katika Uislamu. Kisha kuna msemaji katikati alikuja kuzungumza akasema, akiwapongeza kwamba wale wa rahbaniya tanibtadauha ma katabnaha alaihim, akiashiria kwamba wale walianzisha jambo zuri na utawa waliouzusha ambao hatukuwaandikia wao, huu utawa huu kwanza peke yake ni makosa, haupo na Mwenyezi Mungu Allah hakukubali. Na ndio maana Mtume SAW akasema la rahbaniya fi Islam, hakuna utawa katika Uislamu. Na Uislamu ndini ya mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya mitume waliotangulia. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wazushi, na uzushi wenyewe waliouzusha wakashindwa kuuendeleza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasema, amewaahidi Allah akawapa ujira mzuri walioamini miongoni mwao, sio waliouchunga utawa ambao ni uzushi. Walioamini miongoni mwao ndio wakapewa ujira wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma aya vizuri utaona, fa ataina alladhina amanu minhum ajrahum, tukawapa wale ambao waamini miongoni mwao ujira wao, kwa sababu walimwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kina Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu. Kwa hiyo madai hayo si ya kweli. Pia vile vile katika ambayo twagagamizwa nayo, kama ikiwa kila ibada ni lazima iwe imefanywa na mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo sisi tulisemi, anasema je, mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya darasa baada ya magharibi? Huku ni kutokufahamu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaomba niwe radhi kama neno hili kutokufahamu itakuwa ni matusi, lakini nasema ukizisoma sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam utakutana na habari za darasa na mauidha baada al-fajr, baada al-dhuhri, hadithi ziko nyingi. Baada al-maghrib mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa kitabu na maswahaba zake wakiwaelimisha. Si lazima shike bulughul maram au jalalain,
lakini ilikuwa kwa wakati huo akielimisha watu wake. Kwa hiyo hiyo si dhana sahihi. Kadhalika msemaji wakati kati akadai kusema kwamba katika al-mawsu'a tuliyusufia fi bayani adillati sufia kwamba eti imesemwa kwamba neno kullu bi wa kullu bid'atin dalala ni'amun makhsusun. Tayib, kullu tumezitaja tatu. Kwa nini huyu bwana mwenye kitabu hicho ambaye yeye ni msufi kwa upande wake ni lazima atete maulidi na vitu vingine? Kwa nini aichague kullu bid'atin dalala hiyo ni amun makhsus lakini akaiacha wa kullu dalalatin finnar? Limadha? Kwa nini? Pamoja na kwamba shehe wangu Dedes anasema tutazungumza kwa Kiarabu na kipenda Kiarabu kwa sababu lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye hutumia sana umagharibi kwa kuzungumza sana Kiingereza. Ayul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. La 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 la. Nimesha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani. Sisi tunabaki katika hoja yetu ya msingi. Al-ihtifalu bil Maulid an-Nabawi ash-Sharif. Jambo hili halikufundishwa, na bahati nzuri Sheikh Dedes anasema kwamba hii ni ibada kubwa na ina thawabu nyingi. Na sababu hiyo, kwa sababu hiyo ndio maana yeye akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu la nusaddiquhu ala dhalik. Sisi tumsadikishi katika hilo, kama vile ambavyo mwenzake ana shaka juu ya hilo. Sisi hatusadikishi juu ya hilo, na hiyo sio hoja ya kuthibitisha kwamba bid'a inafaa kwa sababu kaota kama uta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunataka hoja za kielimu. Al-ihtifalu bil Maulid an-Nabawi ikiwa ni ibada, ibada yoyote imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuonyeshwe mahali popote pale namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoifundisha ibada hii ya kukusanyika kwa ajili ya mazazi yake. Hakuna dalili hata moja iliyosomwa, la min al-Qur'an wala min as-Sunnah, si kwenye Qur'an wala katika Sunna, hakuna dalili hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hili jambo limezuliwa. Lau kwamba ingekuwa ni ibada kama mnavyodai, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kuifundisha, ima afanye yeye au amrishe au ifanywe mbele yake. Na kama kulikuwa kuna kizuizi, basi masahaba walikuwa na nafasi ya kulifanya jambo hili. Leo inakuwaje, inaingiaje akilini mfumo huu na utaratibu huu ije mpaka baada ya karne 4-5 katika nususu sariha, leta nususu sariha cha Ahmad al-Badawi Jamalul Layli. Yeye anakubali, ananukuu akikubali kwamba jambo hili halikuzushwa isipokuwa katika karne ya 6. Dini imezushwa karne ya 6. Dini gani hii? Dini imezushwa kwenye karne ya 6. Kitabu an-nususu sariha cha salamu. Nikitakiwa kuthibitisha mtasoma. Naam, inna ijtimaa an-nasi ala samaa'i qissati al-Maulid an-Nabawi ash-Sharif, ukurasa 158. Kukusanyika watu kwa ajili ya kusikiliza kisa cha mazazi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, amrun istuhditha ba'da 'asri an-nubuwwah, ni jambo lililozushwa baada ya zama za utume. Bali ma dhahar, isipokuwa halikudhihiri, illa fi awa'il al-qarn as-sadis al-hijri, isipokuwa baada ya karne ya 6 kihijria. Akaendelea na maneno yake kutetea kwamba je, hii ndio dalili afayakunu dhalika wahdahu kafiyan litasmiyatihi bid'a. Haya maneno yamezungumzwa na kijukuu cha Ahmad al-Badawi, au mtoto wa Sayyid Ahmad al-Badawi Lamu, huko mwenye baba maarufu yuko Malindi, na akinukuu maneno haya akimnukuu Alawi al-Maliki. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Talo zangu tutulie jamani. Naam Sheikh, endelea. Mimi sio? Naam. Huko. Huko kwani? Sasa 10. Alafu tena watu wetano alafu kutizana. Ngoja Sheikh. Naomba watu wapi? Ngoja. Tulimpa 5, kwa hivyo na yeye mwache achukue 5, alafu tutakupeni 10. Sikiliza. Wewe umeridhia, hujaridhia, sisi tunatekeleza kanuni ya wenyekiti. Tumekupenda dakika 5. Tuna haki sisi, tulitoa dakika 5 hali ya kuwa tumeridhia wenyekiti kukupeni ninyi. Tunatoa dakika 5 hali ya kuwa tunaridhia wenyekiti, hata watu wengine waridhie, tutapeleka huko. Haya bina. Leta dakika 5. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu watulie, watu watulie.
tulie jamani. Naam, katika hizi tano tulizopewa, mbili atazungumza al-akhi hapa Muhammad, tatu mtamaliza nazo. Ndugu zangu Islam, namshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi nikutilia mkazo yale ambayo ameongea al-akhi Kasim Mafuta Kasim. Twasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halikuwepo katika zama ya bwana Mtume Muhammad SAW, hilo ni mwenye kurudishwa mwenyewe. Fahuwa mardud, mwenye kurudishwa, halikubaliwi. Na vitabu vyao kama vya kina Jamali Lail, ambao ni mwanachuoni mkubwa wao wanamtegemea Jamalu Lail, mjukuu wake, vinathibitisha ya kwamba jambo hili limezuka mwanzo wa karne ya sita. Tuwaona ndugu zetu wengine hapa wanakuja kutuletea dalili kwamba kuna mazazi. Mimi swala hili nitaka nilijibu kielimu. Mazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Hamid, Muhammad Abdul Hamid, Khamis Abdul Hamid, akaleta dalili kwamba watu wanazaliwa. Lakini ndugu yangu hapa akajaribu kama kumzuia kwamba watu wote wanazaliwa, lakini makusudi yake mimi nimemuelewa. Kwa maana hiyo kwamba mtume naye kazaliwa, watu wamsherekee. Sasa kama amemhusisha mtume peke yake, mbona Adam amezaliwa hakuna maulidi ya Adam? Alafu Adam ametajwa kwenye Qur'ani kama vile yeye ametajwa Qur'ani kwamba yeye amezaliwa, ameumbwa, na ndio kuanzishwa huko, kwa sababu mwanadamu vile vile anaanzishwa katika tumbo lake. Kisha Mtume SAW akatufundisha ya kwamba yeye alipozaliwa sisi tufanye nini. Hadithi imekuja ndefu. Mtume SAW akasema, dhaka, alikuwa akifunga, akasema dhaka yaumu ulitu fihi, hiyo ni siku ambayo nimezaliwa. Kwa Mtume SAW alipozaliwa alikuwa akifunga, wa unzila alayya fihi an-nubuwa, kwa sababu siku hiyo Jumatatu ndiyo ambayo umeteremshwa utume. Barakallahu fiki. Naona bado una hamu ya kuzungumza, nasema tangulia. Mimi namalizia zile tano zetu zilizobakia. Kadhalika katika yanayozungumzwa ni kauli au ni maneno yaliyozungumza Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kuthibitisha kwamba kuna bid'a nzuri, aliposema ni'matil bid'atu hadhihi. Huu ni ufahamu wa kusema kwamba Omar amezungumza kwamba kuna bid'a nzuri. Nataka niwaambie kwamba tarawih ni sunna na sio bid'a, kwa sababu imefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa jamaa kwa muda wa siku tatu, kisha akaiacha kwa sababu Umar akaja akaihuisha bid'a nini, sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, hakukusudia bid'a ile ya kisheria. Na ndio maana al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharh 50 hadith min jami' al-kalim anasema, wa amma ma waqa'a fi kalam as-salafi min istihsan ba'd al-bid'i fa inna ma dhalika fi al-bid'i al-lughawiyya la al-shar'iyya. فمن ذلك قول عمر رضي الله عنه لما جمع الناس في قيام رمضان على إمام واحد في المسجد. أكيندليه بقى أكسمى عمر نعمة البدعة هذه. Asema ama yale yaliyopatikana katika wanawachuoni, maneno ya wanawachuoni walitangulia katika kufanya uzuri baadhi ya bid'a, hilo ni katika upande wa bid'a za kilugha, katika maana ya kilugha. Kama tumesema neno sala lina maana ya lugha na maana ya kiistilahi au maana ya kisheria, la si katika ile maana ya kisheria ya kwamba kile lilozushwa, kama alivyosema Imam Shatibi, at-tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud. Sio maana yake, hii ni neno bid'a kilugha. Kwa hiyo tusijaribu kuchanganya baadhi ya maneno ambayo hayahusiani
na maneno mingine yaliyokuwa mbali na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani tunasema ya kwamba hakuna dalili hata moja iliyotolewa kuhalalisha umaulidi na kukusanyika kwa ajili ya maulidi, bali tumeambiwa tu kwamba kuna kuzaliwa. Asante. Sasa dakika 10 za kumalizia. صلى الله وسلم على نبينا محمد بن كيبا بارك الله فيك واجد وكيبا وسلم هيا هيا توكيم يا ساسا تماليزي دكا كوميزيتو توكيم يا مكيني تسكيليزي مبكا مبكا ربنا huko tayari? Rusa. Sasa mweka hili ndio mike tutakuweka karibu bado bana, maana mike iko mbali. Uko tayari? Mike yuko. Hii ndio ilikuwa ikae hapa hivi. Ngoja lete hapa. Hapa sasa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani inatosha sasa hivi. Tunasikia? Mwenyekiti, mimi nilitaraji nitasikia hoja. Lakini nisikusikia hoja. Na hata moja kwa hakika. Kwa sababu hoja za Kiislamu kwanza huanzia kwenye Qur'ani, alafu zikateremka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzungumza kwa wote, hata aya moja hakuna sijasikia walioitaja. Wanangoja sisi tutaje aya halafu watafute umo ndani watafute kujigonga, lakini hawajataja aya. Wameanza dakika 40 kwanza, hata aya moja kashika pale pale, kuta bidat dalala kula bidat dalala, unaona. Halafu alipokuja kutaka kujibu, bahati mbaya sasa mimi nimempa hoja nyingi na nimetaja aya nyingi, hajazijibu hata moja. Kwa mfano nimewaambia kwamba Mungu amemsifu mtume kwa maana tabia njema. Amemsifu mtume kwamba yeye ni kigezo. Makusudio sisi tusomeshane habari ya mtume. Kwa hivyo tunakusanyika kwenye maulidi, lengo moja la kwanza ni kusomeshana sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo maulidi kwa nafsi ya lile kusudio lake kubwa lilokuwa pale, moja kwa moja inatekeleza amri ya Mungu ndani ya Qur'ani. Haiwezekani tena ukaja ukaitafutia labda hii bid'a, madhal Mungu kaamrisha watu wakakutekeleza, sisi ndicho kinachotakiwa tukifanye kama ni Waislamu. Haiwi sasa Waislamu wanatekeleza amri ya Mungu, wewe utafute kusema ile bid'a. Nasikitika sana kijana jina lake nimemsahau, alikusema mwisho anapopotosha maana ya hadithi, hata jambo alilokuwa halikuwepo katika zama za mtume. Hiyo ndio malaisa minhu, hiyo ndio tafsiri. Maana wametaka kujifanya kujionesha kama wanajua kutafsiri, lakini kumbe hawajui. Hii mwenyekiti, kwa hakika utaratibu huu siwa huu wa kufanya mjadala. Sisi tunachotaka ilivyostahili hasa, unasikia mwenyekiti, wao ni watu wakuja wameakuta maulidi, sisi tumeakuta maulidi, umeakuta watu wazee wanasoma maulidi, una hoja, utaratibu wa kiilmu. Hebu ala, utaniongeza dakika zangu? Tulia. Zinapotea. Zinapotea. Usiseme zine nini. Zinapotea hizi. Utaniongeza. Utaratibu wa kiilmu, wa kisomi, na adabu za kiilmu. Kwa mfano kama aspirini, wewe umekuja daktari umegundua kama aspirini haitibu. Unajua nini dawa ile kwa bora zaidi. Basi kati kuna mikutano ile kawaida ya wanavioni wafani ile, unakwenda pale unaeleza tatizo la aspirini, unaeleza uzuri wa ile yako, sasa ndio unathibitisha kwa wasomi. Huendi ukafungua darasa kwa usiojua kitu, ukataka ukaenda kuwapoteza ikawa umefanya wala hujatengeneza dini. Wao kama walikuwa wameona maulidi na ila, walikuwa waende kwa wanavioni, kwa mashehe, wakatoa mawazo yao, si wao tu. Na kosa hilo analifanya hata wakubwa zao, wamekuja na kosa hili. Na nimewaambia mimi Nasoro mara nyingi sana, wewe usikae ukazungumza kwa ile msikitini kwa juni, wewe njoo uzungumze kwangu. Unaona? Mwenyekiti nilinde, ashutu nilinde, usiseme tuendelea, nilinde. Dakika zangu nitumie vizuri. Tunataka kutengeneza dini. Na dini haitengenei kama hatufuati taratibu. Taratibu zitapatikana. Jamani tulieni, ngoja. Nakwambia mimi mwenyekiti. Hawahimili hawa.
Jamani, ngoja Dedes. Shehe Dedes. Naam. Zungumza kuhusu kwa nini Maulidi yanafaa. Tulieni jamani, tusikilize. Mwenyekiti. Na kuomba usimtaje mtu yoyote, hata akiwemo akiwa hayupo, usimtaje. Hilo si tatizo kwangu, mimi sikutaja mtu kwa nia mbaya. Halalala. Mimi namtaja mimi rafiki yangu, mpenzi wangu, ndugu yangu, jirani yangu, tumecheza pamoja. Sawa sawa. Tumia dakika zako tatu zilizobakia. Najibu yale yako wewe tu mwenyekiti. Anyway. Narudi. Sasa hapa tunapozungumza, tuwekini ya jamani, tunachozungumza ni hoja zinazopelekea Maulidi yanafaa. Dhumuni kubwa zaidi ni kwamba hili swala tulitengeneze. Tukikaa dakika tano, yule kasema kitu kapoteza nani, hakuna wakumjibu kwa sababu baka hajaruhusiwa na mwenyekiti. Ndicho nilichosema, tunahitaji tukae sisi tuliokuwa tunafahamu vitabu, afungue kitabu pekee yetu pahala tukutane, ili tuwekane sawa, hili jambo litafikia mwisho. Hivi kwa namna hivi tutafanya mara nyingi, hatufiki mwisho. Ndio maana nilikuwa nasema mwenyekiti. Sasa narudi katika langu hili dhabu hii. Jamani, kimya jamaa. Mkizungumza dakika mnazipoteza wenyewe. Unazipoteza dakika zangu. Dakika mnazipoteza wenyewe, mnamuongezea yeye. Endelea, dakika tatu zako zimebakia. Mwenyekiti, nasema hivi, hapa panatakiwa hoja. Tumetoa hoja ya kwanza, Mwenyezi Mungu kasema mtume ni mfano, kwa hivyo tujifunze habari zake mtume. Tunakaa tunajifunza habari zake mtume, tunatekeleza amri ya Mungu, na ndilo dhumuni la Mungu atuletea Qur'ani tuitekeleze. Hawajaipinga hoja hiyo, kwa hivyo bado inabaki kama haijapingika, kwa sababu tunatekeleza. Sasa ukisema kwa namna hivi mnapotokeleza hivi, hajafahamisha mtume pale, imekuja hoja ile kasema ule utaratibu je kaufundisha mtume? Utaratibu mtume hajafundisha kila aina ya utaratibu wa kila kitu. La, kuna amri nyingi katika Qur'ani zimeelezwa, ambazo hizo nazo unaona bwana, sio kila kimoja unaweza ukakipata. Umeelewa? Hapa ndio maana katika sharia ya dini kuna Qur'ani, kuna sunna, halafu kuna ijma ya wanavyuoni, halafu kuna kiasi. Kungekuwa hakuna haja ya ijma ya wanavyuoni, kungekuwa hakuna haja ya kiasi, ingekuwa mtume kamaliza kila kitu, hakuna kitu ambacho hajakieleza. Kwa mfano, kwa watu wa nchi za baridi katika hali fulani wafanya hivi, watu wa nchi za joto katika hali fulani wafanya hivi, akaaridhisha kila kitu. Kuna wanavyuoni wale ndio wanaweza, wanafanya istinbati, wanaingia chini ndani ya Qur'ani, wanatoa yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Kwa mtu anapokuwa anatekeleza Qur'ani, haiwezekani hata siku moja mtu yule akawa anakosea. Sasa na masahaba wa mtume wameshawahi kukutana, mtume akaenda, tumesema hapa mtume, hadithi ile ya Imam Muslim aliwauliza, nyinyi mmekaa hapa kufanya nini? Wakajibu, sisi tumekaa hapa tunamtaja kwa ajili ya kumtaja, la jalasna nadhkurullah, tunamtaja Mungu, tunamhimidia Mwenyezi Mungu, ala ma hadana lilislam, kwa yale aliyotuongoa katika dini, wa manna bihi alaina. Na nini maana manna bihi alaina? Zile neema alizotuletea. Hili neno hili limetumika ndani ya Qur'ani. Mungu alizungumza, laqad manna Allahu ala almu'minina ibatha fihim rasula. Wale masahaba wamekaa pale wanamzunguka, na mara nyingi sana masahaba walikuwa kikao wakimzungumza mtume, wakimsifu mtume, wakielezana kila mmoja alichokipata kwa mtume. Hivi ndivyo maisha ya masahaba walivyokuwa. Hadithi nyingi sana ziko za namna hiyo. Masahaba wakikaa wakielezana ya mtume. Ndicho tunachokifanya katika Maulidi. Kwa maana hiyo, Maulidi moja kwa moja ni sahihi, ni tendo walilolifanya masahaba wakati wa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa wakafanya hivyo hivyo. Sisi tumefahamiana. Si lazima wale masahaba walipokaa, walipoanza, walisoma aya gani? Na sisi tusome aya ile ile. Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo. Kwani kila masahaba, kila kundi lililokaa likamzungumza mtume, walianza namna moja? La. Hakuna kwamba walianza namna moja. Halipo hivyo. Uislamu haujajifunga, na ndio maana Mungu ametupa akili tuweze kuona hivi. La kujifundisha ni amri ya Mungu hii inatekelezwa. Namna kuitekeleza ya Mungu. Kila mmoja anahangaika katika kuitekeleza amri ya Mungu inapotoka. Na amri za Mungu kasema tumtukuze mtume. Alhamdulillah tumtukuza.
kasema tunusuru mtume, heshima yake tunafanya hivyo. Kasema tusome habari za mtume, tunafanya hivyo. Kasema tumsalie mtume, tunafanya hivyo. Na yote hayo manne na mengine tunayafanya katika maulidi. Yote hayo tunayafanya katika maulidi. Kwa hivyo tunaposoma maulidi tunatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kingine kilichotoka nje. Hakuna kimoja kinachofanywa ndani ya maulidi ambacho hakijaamrishwa, hakina amri ndani ya dini. Ndio maana ile inaposema anaposema bidaa ni ile ile kwa haitokani na Qur'ani. Lakini kila kinachofanywa ndani ya maulidi kinatokana ndani ya Qur'ani. Kila kimoja. Haiwezekani kwa hivyo yale maulidi yakawa sasa hayatakiwi na Mungu, wakati yale yanayofanywa mle ndani yote ni amri zake Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana wanachosema wao ndugu zetu, uchukue moja tu. Mimi sijasema kama tunasoma Qur'ani maana yake mbwembwe. La, ile kataka kuvuruga yeye mwenyewe na unaweza akafanya unachosema. Lakini tumesema sisi nilichosema ile sisi kwa tunaongeza hichi, tunaongeza hichi. Sio tunasoma Qur'ani mbwembwe. Tunaongeza hichi ile sasa ile ni kama ni mapambo. Labda lugha nzuri. Ile ni pambo. Sawa mwenyekiti? Ile ni pambo. Dakika zangu mbili zimeshapoteza. Ile ni pambo. Mwenyekiti, dakika zinapotea. Mwenyekiti, dakika zangu zinapotea. Muda umeisha, tulikuongeza pia ukaisha. Dakika yangu moja mwameipoteza. Sasa itabidi mungee. Lakini kwa ufupi ninachosema mimi, haya kila kinachofanya pale kimeamrishwa na Mungu. Kwa hivyo haiwezekani yale maulidi yakawa hayatakiwi na Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ninachowaagiza na walika wale mabwana na wengine, tukutane sisi mbali pale moja hoja, kila hoja tunaizama. Hii hadithi hapa tunaizungumza pale pale, haya hii hapa tunaizungumza pale pale, inakuwa rahisi hivi? Ni kujidanganya tu. Haya basi, asante. Haya jamani, tunaomba kwanza tutulie. Kwanza mimi niwashukuru waliozungumza kwenye mjadala huu wote, nawashukuru sana. Pamoja na nyinyi ambao mlikuwa mnasikiliza, nategemea taaluma iliyotolewa imefika vichwani. Sasa taaluma hii iliyofika vichwani tunataka tuitumie kwa umakini ili tuimarishe mshikamano wa Waislamu sote. Pamoja na hayo, pametolewa maombi, wahusika nafikiri wameyachukua. Kwa hivyo taarifa watatoa wao, lakini cha msingi tusigombane. Jamani, tusigombane kwa jambo hili la Maulid. Pamoja na hayo, labda nishukuru na meza kwa tokeo hili muhimu lilofanyika ndani ya wilaya yetu katika shehia yetu hii ya Kizimkazi. Kwa hivyo cha msingi tumekuja salama, turudi salama insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wenyekiti wangu, na urejesha meza kuu. Mimi nashukuru, alhamdulillah, sina la kuzungumza kinyume na maneno ambayo amezungumza mzee wangu. Barakallahu fikum.